Alléluia. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alléluia. Ni siku nyingine tena Mungu ametupa siku ya furaha, siku ya kuketi miguuni pake kuendelea kusikia neno kutoka kwake kupitia mtumishi ambaye ametuletea katika wiki hii. Amani ya Yesu endelee kuwa nasi tunapoingia katika kipindi hiki leo kikiwa kipindi chetu cha nne. Haleluya, haleluya, haleluya. Neno la Mungu linatuambia siku ya leo kwamba, na mimi nasoma kutoka wa Efeso sura ya kwanza ule mstari wa kumi na saba mpaka mstari wa ishirini. Samahani, mstari wa ishirini. Neno la Bwana linasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Naomba nisimame hapa. Haleluya. Maneno ambayo Mungu aliyepitisha katika kinywa cha mtume Paulo kuandikia Waefeso. Waefeso wenyewe sasa ni sisi. Mungu anataka akili zetu zifunguke tupate kumjua yeye. Ufunuo tutakaoupata tutumie na hekima itokayo kwa Mungu ili tuweze kujua ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu sisi tunaoamini. Amen. Wangapi tunaamini? Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Kwamba hili neno ni la kwako wewe. Na leo linadhihirika jinsi Mungu anavyoendelea kujifunua kwetu. Neno hili litadhihirika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni kipindi tena tuanze. Naomba basi tuingie katika kipindi cha wimbo mmoja wa kuabudu ambao tutamkaribisha mwinjilisi wetu dada yetu Rachel Maoni atatufungulia kwa maombi. Amen. Mama mtumishi, unaweza ukatuongoza kwenye wimbo? Karibu sana. Bwana tukamwabudu Bwana kwa maana yeye peke yake ametuwezesha kutufikisha mahali hapa, si kwa nguvu zetu wala akili zetu, bali ni kwa neema yake, ili tupate kukombolewa katika damu yake. Yesu tawa you.
Yesu. Sante Mungu unayejifunua kwetu. Sante Mungu unayejidhihirisha katika maisha yetu. Tuna kila sababu ya kusema wewe ni Mungu unayestahili. Tuna kila sababu ya kusema peke yako tawala ewe Bwana. Sante kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Sante tena kwa ajili ya jioni njema. Sante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Sante kwa ajili ya utakatifu wako ewe Bwana. Asante kwa ajili ya damu yako Mungu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Wewe ni Mungu uliyetukuka. Wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega. Baba tunakushukuru tena kwa ajili ya muda na wakati huu. Asante kwa ajili ya jioni njema. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya matendo yako. Asante kwa ajili ya damu ya mwana kondoo. Asante kwa ajili ya ulinzi. Asante kwa jinsi unavyotupigania. Asante kwa ajili ya siku nyingine nzuri ya siku ya nne. Juu ya madhabahu takatifu ya Azania Front. Mungu umetupa neema ya kusogea mbele zako. Mungu umetupa tena neema ya kusogea kwako Bwana. Tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako. Tuna kila sababu ya kuliinua jina lako. Tuna kila sababu ya kukuabudu. Tuna kila sababu ya kukuazimisha. Tuna kila sababu ya kusema wewe ni mtakatifu. Tuna kila sababu ya kusema wewe ni Alfa na Omega. Tuna kila sababu ya kusema peke yako unastahili. Endelea kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante kwa ajili ya siku nyingine ya nne ya semina yetu. Endelea kumuinua Mungu na kumuinua na kumtukuza. Mungu Roho Mtakatifu wewe ni mwema. Mungu Roho Mtakatifu wewe ni mtakatifu sana. Asante kwa kuwa wewe ni mchungaji wetu mwema. Asante kwa kuwa wewe ni msaidizi wetu mwema. Asante kwa kuwa wewe ndiye Mungu unayetufunulia. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayetuongoza. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayetutunza. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayetulinda na mengi mabaya. Ee Bwana, tuna kila sababu ya kuliazimisha jina lako. Tuna kila sababu ya kusujudu mbele zako. Tuna kila sababu ya kuinama mbele zako. Tuna kila sababu ya kuinuka mbele zako. Tuna kila sababu ya kunyenyekeza mioyo yetu. Tuna kila sababu ya kuliabudu jina lako. Asante Baba mbinguni kwa ajili ya afya njema. Asante kwa jinsi unavyojishughulisha na mambo ya maisha yetu. Maana maisha yetu jinsi yalivyo wewe ni sababu. Uzima tulio nao ni sababu ya Bwana. Mungu wangu na Baba wangu, lazima tukutukuze. Lazima mioyo yetu ikuabudu. Lazima mioyo yetu ijinyenyekeze mbele zako. Lazima mioyo yetu ipondeke mbele zako. Lazima mioyo yetu ijae sifa na shukrani. Na si mioyo yetu imejaa heshima na adhama mbele zako. Ee Bwana, pokea sifa na mashangilio. Asante kwa ajili ya kusanyiko la watoto wako. Asante kwa kila mmoja aliyeingia mahali hapa. Wengine wako njiani kuelekea mahali hapa. Ee Baba, endelea kuwatetea watoto wako. Endelea kulitetea kanisa lako. Endelea kuwatetea watu wako. Endelea kulipigania kanisa lako. Endelea kulivusha kanisa lako. Endelea kulifungua katika vifungo vya nguvu za giza. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, wale watu waliokuwa mateka ya adui wakawekwa huru kupitia ibada hii jioni ya leo. Katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, tunakutumainia wewe Bwana. Tunakutazamia Yesu. Tunakuinulia sauti zetu mahali hapa katika madhabahu ya kweli hii. Kutana na maisha yetu wewe Bwana. Kutana na haja zetu. Kutana na mizigo yetu tuliyoibeba. Ee Mungu, naomba ukatutua mizigo yetu. Naomba ukaibeba mabegani mwako jioni ya leo. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu, kuna wengine ni wagonjwa katikati ya kusanyiko hili. Bwana Yesu, endelea kukutana nao jioni ya leo. Waliofungwa na vifungo vya aina mbalimbali, kutana na watoto wako Bwana, kutana na watu wako Mfalme. Wengine ni vita ndani ya kazi, wengine ni vita kwenye familia, wengine ni vita kwenye ndoa zao. Yesu, kutana nao. Yesu, unapenda kuwagusa wengine, nasi tuko mahali hapa Bwana, tuguse. Endelea kutufungua, endelea kutuhudumia Bwana. Mioyo yetu inakuonea shauku Bwana, kama yala navyoonea maji ya mito shauku, ndivyo nasi mioyo yetu inakutukuza, ndivyo mioyo yetu inavyokutamani Bwana. Sema nasi jioni ya leo katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ee Bwana, tunanyenyekea kwako, tunazidi kutumwa miguuni mwako Mungu. Endelea kuturehemu kwa yale ambayo tumeyatenda mbele zako, maana maovu yetu yametufarakanisha na uso wako. Bwana, unayajua maovu yetu, unajua mizigo ya maovu tunayotembea nayo katika maisha yetu. Baba, jioni ya leo naomba ukaturehemu, naomba ukatutakase kwa damu ya mwanao mpendwa Yesu. Naomba damu yako ikatuwe
Yesu. Tuhurumie Bwana, lihurumie kanisa lako. Niguse kanisa lako Baba. Tunataka sana taifa letu la Tanzania. Tunataka sana mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunataka sana malango yake. Tunataka sana kila jambo. Tunataka sana RSS yetu ya DMP. Damu yako ikapita Bwana. Tunaomba toba hata kwa ajili ya viongozi wetu. Endelea kwa rehema ya Bwana. Endelea kuwaponya kwa mkono wako. Katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba tunatubu hata kwa ajili ya familia zetu. Endelea kuziponya Bwana. Walio mateka ndani ya familia zetu. Endelea kwa rehema na kuwaponya Bwana. Endelea kuachilia damu yako. Tunatubu kwako Bwana. Tunakuja kwako jinsi tulivyo. Tunakuja na madhaifu yetu. Tunakuja na manyonge yetu. Baba kumbuka rehema kwa ajili ya maisha yetu. Wewe ni Mungu unayejua maisha yetu. Wewe ndiye Mungu uweze kuchunguza mioyoni mwetu. Jioni ya leo tumebeba mambo ya namna gani? Yesu kumbuka rehema. Yesu endelea kuturehemu. Maovu yote yametufarakanisha na uso wako. Tumeshindwa kuziona baraka zako. Tumeshindwa kuona uwezo wako. Kwa ajili ya leo tunaye tena machoni pako. Endelea kutuhurumia ewe Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu wa rehema na huruma. Oh kana la basaya Bwana. Robo shantara makori ya masaka. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante kwa ajili ya huruma zako Baba. Endelea kuikomboa na madhabahu ya Tanzania. Endelea kuigusa kwa mkono wako. Endelea kuliponya madhabahu Bwana. Ponya kwa damu yako Baba. Ponya na ardhi kwa damu yako. Ponya na anga ili kwa damu yako. Kila roho zilizosimama juu ya anga ili mauaji yanayosimama ili kupingana na maombi yetu. Tunaenda kinyume na nguvu zenu katika jina la Yesu. Tunawateka wakuu wa anga ili. Tunapiga kila madhabahu za kuzimu. Hebu haribu kila roho za mashambulizi. Piga kila aina zote unazoziona ambazo naona zinaleta upinzani katikati ya maisha yako, katikati ya kanisa la Bwana. Tunavua zile silaha jioni ya leo. Tunapambana na kila falme, tunapambana na kila madhabahu, tunapambana na kila roho katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Maana neno la Mungu linasema kila utakalolipinga duniani hata mbinguni litakuwa limepingika. Tunapinga kila ufalme wa shetani. Tunapinga kila ufalme wa adui. Tunapinga mawazo mabaya. Tunapinga tamaa mbaya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba jioni ya leo ufalme wako ukashuke mahali hapa. Ufalme wako Yehova ukatuhudumie. Ukaseme nasi sasa na mapenzi yako. Ukatuhudumie sasa na mapenzi yako. Wala sio sasa na matakwa yetu. Bali Yesu mapenzi yako yakatimizwe. Yakatimizwe kwenye neno. Yakatimizwe kwenye sifa. Yakatimizwe kwa mtu mmoja mmoja. Katika damu ya Yesu. Yesu utakutana na maisha yetu jioni ya leo. Maana wewe ni Mungu. Hakika hapana jina linalopita majina yote zaidi ya jina lako. Wewe ndio jina zuri ambalo tumepewa mbinguni na duniani. Nile jina lilotusababisha tunatembea vifua mbele. Nile jina lilotusababisha tunakukiri wewe kwa ushindi. Maana ni jina lilopita majina yote. Katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba tuhudumie sasa. Naomba semina ifalme hadi ukasimame wewe. Ukajitukuze wewe. Ukatufundishe wewe Roho Mtakatifu maana ni mwalimu wa kweli. Katika damu yako takatifu mfalme. Tunaomba wewe tukushukuru na kuamini. Na tukijikabidhisha kwako hivi sasa na hata milele. Tukiomba wewe tukushukuru na kuamini. Hebu kila mwenye pumzi achukue mikono yake juu ya kichwa chake. Hebu inua mikono yako kwa uaminifu kabisa. Ukijua unayemtumikia Mungu na viungo vyako ni Mungu peke yake wala sio mwanadamu wa yeyote. Umekuja mahali hapa ili kukutana na Mungu. Kwa hiyo hebu inua kwa uaminifu, umpigie Yesu zile kelele za shangwe. Piga makofi mengi ya shangwe. Piga makofi mengi ya shangwe. Piga makofi ya kumtukuza Bwana. Tukuze Bwana, mwinue Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Sante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Tunalitukuza jina lako. Maana wewe ni mwema tena ni mwaminifu. Toa Mungu endelea kuandaa moyo wako kwa ajili ya kupokea kila Mungu Roho Mtakatifu alichokusudia tena katika maisha yangu mimi na wewe jioni ya leo. Sipoteze muda wako. Sikae kiasara asara. Huu muda uliokuja imani mwa Bwana hapa ungeweza ukafanya mambo yako mengi mengi ya maana, lakini ukasema yote ninayasitisha kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo usimruhusu adui, usimruhusu shetani
akakusogeza. Kaa attention na Bwana ili kwenda kulipokea lile lililo kusudi la Kristo peke yake. Haleluya, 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 haleluya. Tumishi wa Mungu nikukaribu, karibu baba yangu. Ora basaka Yesu. Kondara masai. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mzuri kumkaribisha mtumishi aje azungumze nasi. Tumekusubiri kwa muda, tukisubiri kusikia neno kutoka kwako. Na nyinyi mmenyamaza kimya, hata na kumkaribisha hakuna. Haleluya. Basi tupige makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kulingana na muda umekwenda sana, tuimbe tezi moja. Tezi moja, tusimame wote sasa kwa ajili ya kuweka wingu la neno sasa. Tunao mambo mazuri. Pigeni makofi kwa Bwana. Mbona kama tuchangamke? Amen. Kawaida ya nyumba ya Mungu ni kufurahi. Sema amen. Hatuna msiba, hatuna msiba, tunayo furaha kwa kuwa na Yesu. Sema amen. Na wewe ambao umefika jioni ya leo, jipigie makofi tena kwa shangwe kabisa. Ni neema ya Mungu imekupatia. Niombe kwenye upande wangu wa mic, mniongezee sauti vizuri. Mseti sauti vizuri, itoke vizuri sauti. Imbeni tenzi nzuri ya rohoni, watu watatuimbe tenzi hiyo. Wakati watu wanaendelea kufika mahali hapa kanisani. Tenzi, tuendeni tuokoeni muda. Muda unatuacha, muda unatuacha. Tukomboe muda, muda unatuacha. Mamba, mamba, tulimomba, mamba, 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 mamba
shangilia kwa makofi, shangilia kwa makofi. Amen, amen. Chukua nafasi yako mahali ukae utulie. Nimerudia tena, naomba mike mniongeze sauti iwe na afya ya kuhubiri, isije sauti ikawa ni nyembamba sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumebarikiwa? Wangapi tumebarikiwa jioni? Napunga mikono hewani namna hiyo. Niombe uchukue nafasi nzuri yenye utulivu. Sijui kama mike afya ipo, sauti ipo kweli afya. Hallelujah. Tisetie vyombo. Alafu wanakwaya, nina ujumbe wenu kutoka kwa Mungu. Wanakwaya, wanakwaya, njoni kwanza wote hapa. Wanakwaya njoni. Ukitaka kufikiri Mungu anazungumza na watumishi, jaribu kutesti mtumishi kuambie kitu alafu sikifanye. Unaona mziki wake utakaotokea sasa. Hallelujah. Wanakwaya pangeni, njoni hapa. Hapa. Niwaambie kitu sasa. Mwenye niwaambie kitu kimoja. Sawa. Unapoona watu wanapokuja kanisani, kitu cha kwanza, kuna kitu kinaitwa utakatifu. Sisi wote ni binadamu, tunatenda dhambi. Lakini huwa kunafika mahali dhambi inakuwa na mwisho. Yaani kuna wakati unasalenda kwamba kwa heri. Sawa sawa. Hakuna kitu ambacho Mungu anakichukia kama dhambi ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi Mungu anaichukia sana. Hauwezi kusimama na Mungu, wala ukuu wa Mungu hauwezi kukaa ndani kama ni mzinzi. Sisemi wanakwaya nyinyi ni wazinzi. Si mnanena vizuri. Lakini katika nyinyi wanakwaya kuna ambao wanafanya uzinzi. Kuna ambao wako sahihi hawafanyi, kuna wengine wanafanya dhambi ya uzinzi. Na hicho kitu nimekiona. Na Mungu anasema ukiona kitu kibaya Mungu anakifunua, kemea, karapia, onya. Mambo ni mangapi? Matatu: kemea, karapia, onya. Yes. Katika huduma zote zitakazofungwa, zile huduma tano za kupeleka ufalme wa Mungu duniani, huduma zote zitafungwa, lakini huduma ya uimbaji haitafungwa. Na katika kitu ambacho Mungu anakipenda, huduma ya uimbaji ni huduma moja ambayo itakuwa ikisifiwa mbinguni sana. Na hii ina vita kali, lakini niombe wanakwaya, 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 wanakwaya. Sisi kwa kiruga chetu cha Kigoma tunasema hivi: ugutiko tuumva kumba kule mgweso. Kwa kia, sikio lisilosikia litasikia likiwa kwenye matatizo, kwenye chungu. Yaani yani ni hivi, unaoza kidogo kidogo, kufa hufi, na una miaka minane na huko kitandani, na kupona uponi, na Mungu achomoe roho. Unakunya hapo hapo, unakojoa hapo hapo, ndio utamjua Mungu ni nani. Sikio hajakufika uwezi kuelewa. Lakini niombe wanakwaya, tena sio nyinyi wote, wengine wameenda wapi? Ndio mko wote. Kuna wasichana hamjaolewa mko huko. Mna boyfriend. Alafu unafanya dhambi ya uzinzi na unakuja kanisani na unasimama kwenye kwaya. Na kuomba sana, hicho kitu acha. Huo mchezo acha. Utakufa kifo cha aibu. Shika mna nilafu suri. Nikisema niseme sahihi kabisa kabisa original ile, tutakimbiana mkanisani. Na Mungu hafanyi hivyo sasa. Mungu anasema kemea tu, onya. Si ndio? Hiyo mchezo tuache. Mimi nasema kwa sababu ninafunuliwa hiyo kitu. Wa vijana, unachumbia mtoto wa kike, achana naye. Kama umuoi leo una matarajio kuoa miaka mitano ijayo, usimchumbie sahihi. Fanya shughuli zako siku utakapopata maisha. Kama ni godoro waze naye, inategemea umemprochije, ndipo utakapokuwa tayari, ndipo uwe mtoto wa mtu. Usifanye dhambi ya uzinzi, ni mbaya sana. Afrika unaimba, unajitafuna mwenyewe bila kujua. Kaa utulie. Sasa nawaweka kwenye nadhiri, mko tayari? Kwamba ukiingia kwenye dhambi ya uzinzi, Mungu akuchape kabisa, fimbo original.
akuchapie kule kule kitandani huko huko, ili ujue kwamba yuko Mungu wa Israeli anayejibu kwa moto. Sasa tunaingizana kwenye nadhiri. Hata mimi nilimwambia Mungu siku nikiingia kwenye dhambi za namna hiyo, yani niteketee hapo hapo. Sababu wokovu ni utakatifu, hatutakaa kimakapi makapi kanisani. Ndio sasa mnaona unahubiri mambo yanakuwa kama yaendi hivi. Unahubiri neno zuri, lakini ukiombea watu wengine unakuta wamesimama tu namna hii, anakuangalia tu namna hii. Kumbe kuna hasira ya Mungu juu yake. Wakati tunamsii Mungu, gusa huyu mtu, Mungu naye anagoma. Mtumishi anapata ugumu kuombea watu, sema kuna nini kwenye ulimwengu wa roho? Kumbe kuna hasira ya Mungu kwenye baadhi ya watu. Sasa mimi niombe. Mnapenda kuimba? Mnapenda kuimba? Ngoja niwaambie mtumishi, naongea kitu. Alafu jamani, huu muda jioni ni muda mzuri. Bado tuna muda mzuri wa kuhubiri. Sema amen. Nikiwa Nairobi, Kenya, mke wangu, huyu mke wangu ni msichana mdogo sana. Lakini Mungu anaweka maono usiku na mchana. Tunapata taarifa mama. Tukiwa Kenya Nairobi, akafunuliwa, anaona wanakwaya mpaka Tanzania. Ilikuwa ndani ya Tanzania. Yaani Mungu analeta picha tuko Kenya. Mungu anamuonyesha usingizini, anaona wanakwaya wote. Wangapo wameona makaburi na kuzika makaburi? Alafu anaweka misalaba, anaweka na jina la marehemu. Huyu marehemu alizaliwa tarehe fulani na kufa sehemu fulani. Yaani maono Mungu alivoleta ile television kumletea mke wangu ilikuwa hivyo hivyo. Yaani ameenda kwenye shamba la viazi. Shamba la viazi linaga msitu, si ndio? Shamba la viazi, si mnalijua? Linakuwa wazi tu, matembele yale yanakuwa ni wazi. Sasa yale matembele yake, sasa yale matuta yale viazi, yale matembele yake yale yalikuwa yana picha za waimbaji. Kila muimbaji anayeimba Tanzania unayemjua wewe na wengine ambao hujulikani, sura zao, sura zao, ngoja nikuonyeshe. Ilikuwa hivi. Unaona hii mzee? Sasa majani ya viazi yameota, alafu tawi lake lina picha ya waimbaji ya albamu, zile CD wanazouza. Kwa hiyo kwenye ile matuta ya viazi, majani yake yalikuwa yana picha ya kila muimbaji. Si mnaelewa nachosema? Yaani ni matuta yametoa majani, lakini majani yale sasa ni picha ya muimbaji, kama ni Ambwene, kama ni muimbaji sui nani, kama sui ni nani, na wengine na wengine ambao tulikuwa tunasoma majina na nasoma haya mpaka wengine hawajulikani. Yale majina yako, majani yake ni CD za albamu za waimbaji. Majani kwenye matuta ya viazi yana picha za waimbaji. Kila lijani limetoka, imetoka na picha ya muimbaji na CD yake na nyimbo zake ziko pale. Halafu kile mkiwango baada kuonyeshwa hivyo, anajiuliza hivi ni viazi, majani yake iweje yawe na picha za waimbaji na albamu zao? Kila mtu na albamu yake na nyimbo zake na picha yake. Jani limetoa picha albamu ya muimbaji fulani, muimbaji fulani, kwenye matuta yamejipanga mstari kama vile makaburi ya watu waliozikwa yakawekwa misalaba na majina yao na picha zao. Baadaye akawa anachimba yale maviazi, akichimba, kwa mfano jani moja lina muimbaji mmoja, akichimba kutafuta kiazi chini, anakuta kimeoza, si ndio? Akienda kwenye jani moja ili la muimbaji, lina picha muimbaji, akichimba kiazi chake anakuta kimeoza. Anasema alichimba viazi vingi zenye majani ya picha za waimbaji, vimeoza vyote. Shamba lote. Alikuta kwenye shamba lile kiazi kimoja tu cha muimbaji mmoja kilikuwa na jani lake lilikuwa na picha ya muimbaji. Tena muimbaji anaitwa nani? Anaitwa nani? Mpaka na jina ndio alikuta kiazi chake kiko salama. Yaani muimbaji mmoja kwenye lile jani lina picha ya muimbaji, amethibitishwa kwenye lile jani, amechimba kiazi chake akakuta kiazi ndio kiko salama. Wengine wote nimeoza. Mke wangu akaniuliza ina maana nini? Nilicheka sana. Inamaanisha nini hii maono? Nikacheka sana, alafu nikalia. Nikamwambia ina maana mke wangu hapo hujaelewa. Na Mungu amenipa neema sasa ya kufafanua hiyo maono. Nikamwambia tafasiri Mungu amekuonyesha waimbaji wote wanaimba, roho zao ni kuzimu, hawana utakatifu. Ndio maana yale majani ya viazi yametoa picha zao, lakini kichimba kiazi kwenye mzizi wa jani lile
unakuta kile kiazi ni roho, manake kimeoza, manake hana utakatifu, wamekufa roho. Halo, mnanielewa? Ina maana wale waimbaji wanaimba roho zao, kile kiazi ni moyo. Na ile picha ile jani ni muimbaji, albamu yake niyo, lakini moyo wake umekufa. Sasa muimbaji mmoja ndio anaonekana kiasi chake, roho yake iko sahihi. Unachoi inasikitisha sana. Wenye kukubali maono hayo wayapokee, wanaosema wanaoguna wagune, watapokea majibu kutoka kwa Mungu. Maana kitu cha Mungu ukipambana nacho unapambana na Mungu mwenyewe. Sasa nikamwambia mke mtu ingie kuomba rehema kwa hawa waimbaji. Bwana asifiwe. Amen. Sasa na hapa ni waombe. Hakuna huduma nzuri kama uimbaji. Na huduma uimbaji ni uinjilisti kwa njia ya kumtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo. Sasa uwezo kama mtumishi wa Mungu unayepeleka injili kwa njia ya uimbaji na wakati wewe unafanya dhambi za uzinzi. Na dhambi ya uzinzi inafukuza utakatifu wa Mungu ndani. Mwili una, yani unaweza kurogwa. Hata mwenye kufanya ibada haina mashiko. Kwa hiyo naomba tukae katika mkao huo, sawa? Sawa sawa. Dhambi ya uzinzi tufanyaje? Kata. Hebu sema tufanye. Yaani mwambie shetani kwa heri dhambi ya uzinzi kuanzia sasa kwa heri. Mniambie sasa hivi nilivyosimama hapa. Amseme. Kwa heri. Au mnaitaka? Kama mnaitaka niwabarikishe. Nishie mikono juu. Na ukiimba unafanya dhambi, sauti haitoki. Utakuwa naimba kama na koroma. Shemeni Bwana Yesu. Sisi ni watoto wako. Si kwamba tumetenda dhambi sana. Lakini tunaomba uturehemu, utujaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Ufute majina yetu katika kitabu cha hukumu. Uandike majina yetu katika kitabu cha uzima milele. Kuanzia sasa nisamehe. Sitafanya dhambi tena ya aina ya uzinzi. Kuanzia sasa na ufunge huo mlango katika jina la Yesu. Nipe neema niishi maisha utakatifu, nijaze nguvu ya Roho Mtakatifu, unifanye kuwa mtoto wako. Nipe neema ya kuichukia dhambi, niichukie dhambi. Nipe neema ya kulipenda neno lako. Nipe neema ya kuishi katika neno lako katika maisha utakatifu katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki. Sasa wale watakaojisikia mimi sijasema wewe ni mzinzi. Maana nimeleta kundi lote. Humo mna wa mama zangu, mna wa dada zangu. Sijasema wewe ni mzinzi. Sawa sawa. Ila Mungu amekutengenezea njia. Sasa kwa sababu amekutengenezea njia ilikuwa ni vigumu sana uje niambie mtumishi mimi ni mzinzi sana naomba niombe. Wengi wanajificha. Ila ukiona Roho Mtakatifu amekuita hivi amekusaidia. Ila wewe sio mzinzi. Sasa nikuombe kama utakuwa kuna hiki kitu nilichoonyeshwa, si kwa huyu si kwa udada, labda kwenye kwea kuna mmoja wao na amesababisha Mungu akafunua, unitafute kwa muda wako. Sawa sawa. Namba yangu nipigie simu niambie mtumishe nina hiyo roho na ninashindwa kujizuia. Kila nikisema dhambi ya uzinzi kwa heri nikitongozwa najikuta nimeingia kwenye gurudumu hilo. Na mimi ni, na wewe useme mtumishe mimi ni kijana. Kila nikijitahidi kuacha dhambi ya uzinzi najikuta tu nimetoka out kidogo kasichana mara nimeirumgia. Naomba unisaidie. Mimi kwenye simu yangu ninapokea mpaka na watumishi mbalimbali wa kutoka sisi wapi nini, watu mbalimbali wanaeleza ukweli. Sasa maana ile ni sumu inakuwa ijaisha kwenye damu. Mpaka uweke nadhiri na usipoka agano na Mungu kwamba bwana dhambi ya uzinzi unikome na ukomeke kwa jina la Yesu. Ili ukiona wasichana uwaone kama yani uwaone kama dada zako. Amen. Vinginevyo hutoboi. Yaani utakaa hapo utakuwa msukule. Neneni mkakae, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Upigeni makofi kwaya. Yaani wanapendeza kweli hao watu. Alafu wanakuwa wanafanya kazi nzuri. Pigeni makofi ni madogo. Hao wanakuwa unajua wanakuwa ndio moyo wa kanisa. Bila hawa ndio wanaolibeba, wanambeba kuhani. Hivi mnafikiri mimi nawatania? Mimi nawaambia hivi tu kwenye television live, maaskofu wanatuangalia, wachungaji wanatuangalia. Hivi unafikiri katika utaratibu wa kuingia kanisani, mchungaji anabebwa na kwaya? Mtumishi wa Mungu kuhani anabebwa na kwaya. Kwaya inakaa madhabahuni, kwaya inatoa huduma madhabahuni.
Kwa wanambeba kuhani madhabahuni wamemshindikiza. Sasa hawezi kuhani akashindikizwa kama kwaya ina uharibifu ndani. Tufike mahali madhabahu ya Mungu tuiheshimu. Kwa mimi naomba sana. Na tena kuna wadada wengine juzi nimeona jana kijana mmoja na msichana mmoja wanasalimiana salamu ambayo ni mbaya sana. Sikuipenda. Unakumbatiana na msichana mfurana unampa baby baby my carpet. Ni mke wako huyo mtoto wa watu. Matiti ya msichana yanakuchoma choma kwenye kifua. Umemkumbatia tu hey baby baby. Kama kijana ni msichana hujaona mjaona mnasalimiana. Naona hapo nje kabisa ya nyumba. Ya nyuma ya kanisa. Ili eneo lote jamani ni eneo la kanisa tuliheshimu. Hii ni madhabahu ya Mungu. Hapa hapo tukishengea ndani ya geti ni madhabahu. Watumishi wa Mungu wa missionari waliotumwa na Mungu kuja kuweka msingi wa habari njema wa madhabahu hii. Walikuja kwa mateso makali sana. Na waliacha baraka hapa. Na hii eneo kuna maaskofu, kuna wachungaji, kuna watumishi mbalimbali, kuna wazee wa kanisa, kuna waumini wako humu wanakuja kumwabudu Mungu na maisha yao wanamheshimu Mungu. Ile eneo ni madhabahu ya Mungu, tupaheshimu. Mtu anafanya kama uwanja wa Mungu kama vile sehemu ya disco, sehemu ya out. Kweli watu wanabusiana pale baby baby. Ukiuliza ni mke wake, sio mke wake. Hasa wanayafanyia mambo kwa starehe zipi? Mtu anakuwa mzizi mpaka aibu inaisha. Jana nikaona kale kwa binti nikauliza akasema eti hao ni wanachuo. Mwinjilisti. Wanachuo. Ka binti ka wanapeana maulimi madenda hapo nyuma ya kanisa. Mwa baby. Kweli? Shindo kwa jina la Yesu. Hapo ile binti ana bahati kidogo nimfuate. Sasa nilikuwa nimeshamaliza huduma niko natoka. Tena kuna wadada ni mashahidi nikawauliza, "Wewe dada unakunywa maji wewe sikukuuliza wewe?" Alikuwa ni nani pale? Nikamwambia, "Hivi yule binti yule kijana anafanya nini pale?" Mzee wa kanisa ukiona mambo kama hayo, yani Abiuda aliimba akasema, "Ningekuwa mimi ni Mungu ningewacharaza bakora wa watu." Haleluya. Fungua Biblia. Sema leo tuna habari nzuri. Sema leo tuna habari nzuri. Ndugu zangu, jana tulikuwa tunajifunza juu ya habari ya ujio wa Yesu, namna alivyokuja kuvunja kazi za ibilisi na namna ambavyo Yesu aliweza kuwafungua watu waliokuwa wamefungwa kwenye maisha yao. Na leo kila binadamu aliyoko hapa anatamani kufanikiwa. Hebu sema kufanikiwa. Sauti mngekuwa mnatoa baraka sana. Sema kufanikiwa. Ndio. Kila mtu anahitaji kufanikiwa. Lakini unafanikiwaje wakati kuna vita vya kiroho? Kuna vita kwenye maisha yako. Na hii vita ya kiroho huwa inakwenda mpaka kwenye nguo zako, inakwenda mpaka mahali unapolala, huwa inakwenda mpaka inakukatisha, inakutenganisha na ndugu zako. Mwisho wa siku zote ni kujinyonga. Unaamua kujitoa duniani. Maana itafika mahali unaona cha huko akienda kucha huko, au usipojinyonga utajikuta unakufa kwa ugonjwa mfadhaiko. Mungu atuhurumie kwa jina la Yesu. Lakini jioni ya leo wale wanaonisikia, Mungu awabariki. Iko furaha mtu anapoishi maisha utakatifu. Sema amen. Sasa vita ya leo tunayoiangalia ni vita ya madhabahu. Sema vita ya madhabahu. Sema vita ya madhabahu. Ndio. Madhabahu ni nini? Haleluya. Madhabahu ni nini? Madhabahu imegawanyika mara mbili. Amen. Madhabahu ina tafsiri mbili. Kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya shetani. Namba moja hiyo. Sasa katika madhabahu ya Mungu na madhabahu ya shetani, hizi madhabahu picha yake ilikuwa kwenye bustani ya Eden, mti wa uzima milele na mti wa ujuzi mema na mabaya. Hizo zilikuwa ni falme mbili. Na madhabahu tunapoizungumza maana yake ni sehemu ya makao ya Mungu. Hiyo sehemu ya makao ya Mungu inaitwa madhabahu. Kwa hiyo anayebeba madhabahu ya Mungu ni nani? Ni mimi na wewe. Mwanadamu yoyote katika maisha yake ndani yake ni sehemu ya makao ya Mungu kwenye damu yako. Yaani mwanadamu ana asili ya Mungu. Na mwanadamu damu yake ni damu ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndani yako kuna sehemu ya makao ya Mungu. Ndani ya damu yako kuna sehemu ya mamlaka ya Mungu. Ndani ya damu yako kuna mamlaka, kuna vipawa vya kimungu.
Kwa hiyo madhabahu ni sehemu ya makao ya Mungu ambao Mungu hukaa ndani ya wanadamu. Sema amen. Lile eneo tunalitenga kukutana na Mungu nalo linapewa heshima ya kuitwa madhabahu, ambapo ndio hili eneo la kanisa. Sema amen. Sasa na shetani amekopi kutoka kwa Mungu, kwamba amejaribu kufanya kama jinsi Mungu anavyofanya. Yaani kwamba ninawaingia watu halafu ninawatumikisha kuwa ni madhabahu, ninatengeneza madhabahu. Kama tumepewa Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu, na lenyewe lijini huwaingia watu kwenye miili yao na kuanza kuzungumza na kuwatabiria watu maisha yao. Na wale walioishiwa salio la Roho Mtakatifu huenda kutabiriwa kwa waganga. Ukimwona mtu anaenda kwa waganga, ujue huyu ameishiwa salio na akili zake zimeishia hapo. Bwana sifiwe sana. Sasa basi, Yesu Kristo mfalme wa falme alipokuja kuvunja madhabahu alikutana na kitu cha ajabu sana. Na nataka nikiseme. Niseme nisiseme? Alikutana na kitu cha, yani neno ajabu nitaka. Ngoja nikuonyeshe kitu. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Si nataka vitu yaangalie vizuri. Tuanze Mathayo sura ya 3. Mstari wa 13. Hadi ule mstari wa 17. Na kwenda kusoma kwa haraka haraka kwa msaada wa Mungu. Yohana Mathayo sura ya 3 mstari wa 13. Maandiko yanasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Haleluya. Mstari ule wa 15. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama uwa akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Baba, ninaomba bariki neno hili kwa jina la Yesu. Haleluya. Niangalie huku sasa. Sikia. Yesu, kama nilivyokuambia jana, alipokuja duniani alikuja kufanya mambo mawili. Cha kwanza, alikuja kuvunja kazi za ibilisi. Na la pili, kuwasamehe watu dhambi zao na kuwakomboa ulimwengu. Sema amen. Sema amen. Lakini wakati anakuja Yesu, pamoja na kwamba alipoanza kufanya kazi baada kwenye hii Mathayo, alipobatizwa tu na kutolewa kwenye yale maji, nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuka juu yake kama ndege, akatua juu ya kwenye bega lake. Maandiko yanasema saa ile ile sauti ikatoka mbinguni ikasema, msikilizeni huyo, maana ni mwanangu mpendwa nimpendaye, ninayependezwa naye. Hapo pana ufunuo mkubwa. Sema amen. Maandiko yanasema baada ya kutambulishwa tu na kubatizwa na kupokea Roho Mtakatifu kuja, baada ya sisi kumtambulisha Yesu duniani kwamba huyo ni mwana wangu nimpendaye, vita ikaanza. Sasa hiyo vita ikaanza mpaka leo. Ukimgeukia Yesu tu ukaitwa mtoto wa Mungu, vita vya kiroho vinaanzia hapo. Na siko vilikuwa vipo, ulikuwa umekaliwa, lakini ulikuwa hujui, kwa sababu kinachofichua vita vya kiroho ni Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Hawasemi amen. Sema amen. Utanielewa vizuri. Ni hivi, unaweza ukaishi na jini kwa miaka mingi ndani yako bila kujijua. Unaweza ukawa mchawi mama, ukaua watoto wako wote ukawafyeka bila kujijua. Kwenye mikono yako, katoto kadogo ka darasa la 5 kanaweza kawa kachawi, kakachinja wanafunzi wenzake wote kule. Ni kachawi na hakajijui kama ni kachawi. Hasa unabaki unashangaa, mbona tukigomana na yule binti watu wanakufa? Watu wakigomana na yule kijana baada ya siku fulani watu wanapigwa? Yale majini yanapoingia ndani ya mtu yakimtumia kuua watu, huwa hayapendi kiti wao au mtu wao adharauliwe. Huwa yana tabia ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo sasa utakapokutana na Yesu, mtu wa dizanini akawekewa mkono, maandiko yanasema kile kilichokuwa kinaishi kwake kwenye mwili wake kwa miaka mingi huwa kinalipuka saa hiyo. Na kikiondoka kinafichuliwa
Hata yule leo ambaye anashangaa kumbe nilikuwa nasikia tumbo inauma kumbe nilikuwa nimekuwa maridhi tumboni. Ndio uliwekewa uadui kwa miaka mingi, vita ulinaswa bila kujijua. Lakini kazi ya Yesu msalabani ni kufichua kazi za ibilisi na kuziweka wazi. Dunia ione shetani jinsi anavyowachinja watu. Kwa hiyo vita ikisha Yesu kishafichua yale mamlaka ya shetani namna anavyowatesa watu, sasa ile vita inaanza kwenye maisha yako. Yanaanza kwenda kujipanga kwamba imekuwaje tumeondoka kwa huyu mtu. Yanaanza kujipanga namna ya kuweza kufyeka. Yanaanza kujipanga namna atakavyokuja kurudisha tena ubaya. Na ndio maana katika maandiko haya tunaona Yesu alipotangazwa pale pale vita kinyanyuka. Na hiyo vita sijui kama mnaiona. Yesu akaanza kushambuliwa. Na yeye fikiria amekuja kupambana kutukomboa wanadamu. Na haikuwa ni kutukomboa tu binadamu, alikuja kukomboa vitu vingapi? Unaona vidole vyangu? Vitu vingapi? Wale walio kwenye screen saa zingine ungeongea ningewasikia, maana wanatamani waseme lakini wako natonga kwenye screen. Mwenye tuko wote hapa live amejibu. Alikuja kukomboa vitu vingapi? Na hivyo vitu vilivyo kwenye kanuni. Na leo natoa siri. Mnisikilize vizuri. Kwa sababu kuna watu wanachanganya mchicha na maharage. Angalia. Yesu alikuja kukomboa sisi wanadamu kwa habari ya roho pamoja na ardhi. Hivi naongea na watu mara hapa? Alikuja kukomboa wanadamu pamoja na nini? Na ardhi. Sasa kwenye ardhi mngeniambia kwa sauti kubwa, na ardhi pamoja na nini? Na ardhi. Kama unafikiri mtumishi unaniambia ukweli Shamiri, sikiza nikwambie, amini nakwambia ukweli. Hata wakati Mungu anamuumba mwanadamu, Adamu na Hawa, angalia Mungu alichokifanya kwenye bustani. Mungu aliwapa uzima. Halafu akawapa na nini? Na ardhi. Hivi niko na watu mndani? Naongea na watu mali hapa. Mungu alitengeneza vitu viwili. Mpaka leo sisi binadamu tuna asili ya mambo mawili. Yaani sura yako ni yani sisi tuna uhusiano wa sehemu ngapi? Mbili. Tuna uhusiano wa sisi na Mungu na uhusiano wetu na ardhi ambao Bwana alitupatia. Ambayo hiyo ardhi imebeba kila kitu. Na kile kilichobebeshwa mule ni kwa ajili ya maisha yako. Halo? Kuna watu hawajielewi huruma ya Mungu imekaakaaje kwenye maisha yake. Kuna watu hawaelewi kama Mungu anawapenda, na ndio maana hawana yani hawana ladha ya kumpenda Mungu kwa sababu hawajui kile Mungu alichokifanya kwenye maisha yao. Mungu anapenda watu wanaomshukuru. Mungu anapenda mtu anayetambua ni kitu gani Mungu amekifanya kwenye maisha yako. Amen. Sasa katika ukombozi wa ujio wa Yesu. Na kabla sijaenda mbele nirudi tena nyuma kidogo. Wakati Mungu anamkabidhi Adamu anampa uzima, anamkabidhi na ardhi yenye wanyama na kila kitu. Amen. Mungu alifanyaje? Wakati anamkabidhi uzima, anamkabidhi na ardhi na kila kitu. Mungu alisema utaimiliki, uitawale na kila kilichomo. Sasa wakati walipopoteza ile nafasi kwa namna ya dhambi, ikasababisha shetani akakamata ardhi. Mungu alitoa laana sehemu ngapi? Mbili. Amen. Alitoa laana kwenye uzima, kwenye mauti. Na kukumbusha, nilishafundisha huko nyuma, lakini kuna kitu na kukumbusha. Alitoa laana kwenye mauti. Adamu na Hawa wakatoka na chapa ya mauti, lakini pia Mungu akalani na ardhi. Vitu vingapi? Sasa nakurahisishia. Wakati anawaumba Mungu, alianza nao vizuri. Mungu alianza vizuri na mwanadamu, akampa uzima, halafu akampa ardhi. Maandiko yanasema akamchukua, akamkabidhi ardhi yenye kila kitu. Na walipomwasi Mungu, Mungu akawapiga mauti, uzima ukabadilika, ukawa mauti, halafu Mungu ile ardhi ya kumwambia Adamu, wape majina wanyama hawa, kaa nao hawa wanyama kwa amani, wafurahie matunda tumia. Mungu akawafukuza, akaweka maserufi na makerubi. Wakaenda ukaa kwenye ardhi ambayo Mungu ameilani. Wangapi amenielewa? Kuna watu ambao hawajaelewa mpaka hapo. Ulikabidhiwa ardhi, ulipewa uzima na Mungu, uzima tena Mungu anasema utokao kwake, ukahamishwa kwako na ardhi. Na walipomwasi Mungu, wakapigwa mauti, wakalaniwa na ardhi. Kwa hiyo leo tunaposoma kwenye Mathayo,
tunaona kwamba Yesu anakuja duniani kutukomboa, lakini anatukomboa sisi na ardhi ikombolewe. Sema amen. Na, sasa hawasemi amen sana. Sasa napata shida kwenye mwangu wa roho. Unajua unaposema amen sana unanifanya niendelee kupa, yani wanataka upakwe, upako nipande. Sasa unaposema amen kidogo na drop. Hallelujah. Kwa hiyo ukombozi ni sehemu mbili. Unatakiwa ukombolewe wewe, lakini pia na shetani nyanganywa ardhi yako iliyokamatwa. Watu wamekamatwa kwenye mauchumi. Ukiona kanisani watu hawajai ni kwa sababu ya nini? Hapa. Yaani mtu anahangaikia tumbo badala ya roho. Sasa wengi unaweza kaishia kwenye vita vya kiroho, unaweza kujikuta umeokombolewa kwenye roho lakini ardhi zimebaki. Kwa nini ardhi zimebaki? Kwa sababu tena sio kubaki tu, imebaki chini ya utawala wa shetani. Sasa angalia kitakachotokea. Ukija kanisani mamwinjilisti, mtu anaabudu vizuri hapa, akienda nyumbani kwake, kile kipepo cha nyoka kinamsubiria. Wakati mwingine kinamshindikiza kwa dharau, akifika eneo la kanisa kinarudi, anaingia umdani. Hata abuduwe, akitoka hapa kirudi kwa nyumba yake, ile ardhi ya pale, ni mzimu liko pale. Lishaza na vitoto limetotoa. Linaanza kupiga mule. Kila mwaka mtoto lazima afi. Mwaka mwingine lazima mara kamoja kamepigwa ajali. Mara maendeleo hakuna, mara vitu vinaharibika. Likuna limzimu limekaa pale. Ile ardhi haijakombolewa. Na watu hawajui kukomboa ardhi. Niseme. Lakini kama sijasema, ngoja nikuonyeshe. Sasa angalia maajabu ya Mungu. Yesu anakuja duniani kuja kuvunja kazi za ibilisi na kutukomboa, na kukomboa na nani? Na ardhi. Lakini sasa kuna utaratibu. Kuna utaratibu. Kabla utaratibu sijautoa, ngoja nikuonyeshe alivyopambana. Alivyopambana na ile pepo. Angalia Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Kuna kitu nataka nikuonyeshe alafu nisogee mbele. Ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza, maandiko yanasema kisha Yesu alipandishwa na roho nyikani ili ajaribiwe na ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Akaona nini? Mambo ya msosi hayo. Akaona nini? Njaa. Mbona mseme akaona nini? Mambo ya msosi hayo. Ndio analetaga bara. Nilikuwa naongea na mama mmoja kule Ulaya, anasema, anaongea na Lia, anasema watoto wa Ulaya Uingereza, yani wapo sana wadogo wadogo wanaenda kujiuza ili apate pesa ya kula. Watoto wadogo wadogo. Nikamwambia nchi za Ulaya nasijua. Kuna lana ya kutosha Ulaya. Wale mloko Ulaya mnaonisikiliza, ambao ni wa Tanzania, Mungu awabariki tu. Msipoteze neema ya Kristo huko mliko kwa jina la Yesu. Sasa hapa mjaribu anasema akamjaribu. Anasema mjaribu akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Sasa angalia, njaa imekuja hiyo, mstari wa 3. Mjaribu akamjia akamwambia, "Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mekati." Najua haya maandiko mnayajua, lakini sasa ufuno wake mtafute unavyofikiria. Nipe dakika chache nikuonyeshe. Amuru mawe yawe mekate. Mstari wa 4. Naye akafanyaje? Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hata ishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hilo ni jaribu la kwanza. Yesu akalishinda. Tuwe tunahesabu hayo majaribu. Sasa huyu mjaribu alikujaje kujaje? Ngoja nikusaidie. Ni pepo ambayo inaitwa Al-Jabal al-Arab al-Jin huwa yaskunu fil fawq al-Jabal. Hivi wa Kristo. Hivi jamani wa Kristo, nataka tuwahubirije? Kama Mungu anaokuwa na mashehe, tunakuja kuwaeleza kwenye milima yako, kwenye mabonde yako, kwenye mashamba yako. Ile nyumba umejenga pale, kuna mamizimu ya nyoka inakaa pale. Wa Kristo msikilize. Mungu akasema wenye masikio msikie, wenye kuona muone. Unasubiri ukione live? Kwani ukielezwa kwenye Biblia Mungu anasema huwezi kuamini? Sasa kile kinyoka kinamtokea Yesu amefunga siku 40 huko mlimani. Na hata picha yule nyoka limekuja joka kubwa, linatoa sauti kama binadamu. Linamwambia, linatumia target ya njaa.
Na hapo lazima nikupe ufunuo kwamba katika vita vya kiroho shetani wanaangalia ni kitu gani ambacho nakipenda sana au ambacho ndio umekikosa, yani unaugua kwa ajili ya hicho. Halafu shetani anapitia kwenye njia ya kile kitu ambacho unakitafuta, anakutumia kama mtego kukuletea ili uingie kwenye 18. Na wameingia wengi kwenye 18. Nataka kuolewa, tukiomewa sana olewe. Nikikuombea kuolewa, na hii wiki nitaombewa sana olewe wote. Yani kabla ya mwezi wa 12 wote. Nitafanya kama nilivyofanya Mbeya. Mbeya Keketi, Mwanjerwa, kule kule na Uyole. Maana pale nilibarikisha wasichana wakaolewa Keketi Lutheran pale, mpaka leo hawajanisahau. Tangu 2015 na sijaendaga. Huu mwaka ndio Mungu ananiambia naenda. Sasa ninamwambia nikamwambia wachungaji wangu, ninakuja. Anasema, "Ah, mimi narudi." Yeye nikamwambia nakuja huko. Karibu sasa. Sasa namaanisha nini? Ukiombewa msichana kuolewa, angalia kinachotokea. Kuolewa ni baraka, umeombewa, lakini shetani kasikia, "Ah, huyu hitaji yake ni kutaka kuolewa." Okay, utaletewa wavulana kibao. Yaani hiyo wiki huwa mwezi utafuruliza kuletewa vijana ambao hujaona. Shetani atakutumia wavulana wengi wengi. Na wewe utajichanganya kwa sababu utajua niliombewa. Sasa ndio usinde hawa wanakuja. Unapiga na simu mtumishi. Yaani jana nikapata mchumba kaniambia kabisa ananipenda. Wewe dada wewe mlikutana naye wapi? Pale maeneo ya posta ya zamani pale nilikuwa nakatiza na karibia kanisani. Yaani akanisimamisha ameenda Zanzibar, amenipa na kadi kabisa ameniambia, "Yaani akija kabisa mtumishi, nafikiri ni Bwana ametenda." Shindo kwa jina la Yesu. Wewe unajua kama Bwana ametenda? Lakini kama ungekuwa umesoma Biblia, baada ya kuombewa tu kuupate mchumba, halafu kashangaa wanajitokeza tokeza vijana wengi, "Dada nataka nikuoe, dada nimekupenda." Ulitakiwa ukae kiroho. Mwambie, "Unataka kuolewa mimi?" "Naolewa mimi." Subiri kwanza. Unarudi kwenye password zako sasa. Niliwafundisha Dodoma yudo mpale wasichana jinsi ya kutambua mume wa kweli. Utajuaje huyu ni mume wa kweli? Utajuaje huyu msichana ni fake, huyu msichana ni wa kweli? Wanafunzi wakisema tuambie, nikwambia niseme, "Eh, hey, utajuaje huyu ni mchumba?" Kwa maana hakuna operation ya kupasua moyo uangalie kwamba huyu kijana kweli ni I love you, kweli atakuoa. Muongo anatumia lugha hiyo hiyo, "I love you." Mkweli, "I love you." Ndio mlango wa kuingia. Niliwaambia hivi wale wasichana, maisha unayoyaishi ndio picha harisi ya mume wako atakayekuja. Narudia. Maisha, utajuaje wewe ni mume wangu? Sikia, maisha unayaishi ndio picha halisi ya mume wako atakayekuja. Na Mungu anasema utaolewa unaifanana naye. Kama unakunywa pombe utapata mlevi mwenzio. Kama wewe ni mzizi utapata mzizi mwenzio, maana mtakutana kwenye bia. Bia itawapatanisha na guesti, kule ndio mtakapopatania huko. Ndoa yenu itaanzia huko huko. Kama unataka mtakatifu, unajua sehemu yako ya password ni wapi. Kwa sababu Mungu ametupa akili ya kutunza kumbukumbu na kujitambua. Anakuja kijana kuchumbia, wewe umuone kwa macho. Halafu kuna wasichana walokole wale wa Pentecost, na wenyewe ndio nikaambia kwa makanisani, nikamwambia, "Nyinyi wa Pentecost mtazidi kukaa huko makanisani wasichana, mtaozea huko." Yaani wewe unapata mchumu, unaanza kusema, "Ngoja nikamulize kwanza Bwana." Unaenda kumuliza Bwana saa ngapi? Siongo. Wewe huyo kijana mpe majibu sahihi, kaka wa watu. Kwa sababu Mungu anasema ni vigumu sana mtu ambaye hana Roho Mtakatifu kumtambua mtu mwenye Roho Mtakatifu. Isipokuwa mtu mwenye Roho wa Mungu, ni rahisi kumuelewa mtu. Kwamba yani tukikutana mama, wewe una Roho Mtakatifu, mimi na Roho Mtakatifu. Sasa nikikuangalia ukiongea, ninajua kabisa kuna mawasiliano kati ya mama yangu na mtoto wake. Napoongea na mama, ukiongea mtu mwenye Roho wa Mungu, unajulikana hata kwa maneno. Maandiko yanasema hata Yesu alipoondoka wanafunzi wake walijulikana hata kwa mwenendo na kwa kuzungumza. Watu wakasema hawa wanafanana na Yesu mwenyewe. Wewe unashindaje kumjua mtu? Unasema nenda kumuuliza Mungu. Sawa, kumuuliza Mungu ni sawa, lakini sio kumuuliza baba, "Niambie sasa yule ni mwenyewe." Mungu ametupa neema ya kutambua katika Roho Mtakatifu. Kwamba kaka wewe unifai. Wewe ni mtu nakutongoza, fikiria mama. Huyu ni binti, wewe chukua mfano. Una binti yako, umemsomesha, amelelewa kipaimara hapa, anakuja kanisani, amekuwa akisikia kabisa kwamba hakuna kuolewa na mtu ambaye hajaokoka, ni dhambi. Halafu unapata ile mtu anakunywa pombe na kunywa sigara.
Ninakwambia dada I love you. Alafu nakwambia unakunywa bia kidogo? Mimi nimeokoka. Na sasa kanisani sijawahi kunywa pombe. Okay. Tukuletee juice. Asa. Unapigwa kijuice kile cha 3500 cha 4000 kile nilikisema siku ile. Unaanza kukinywa. Siku nyingine jamaa akamwambia lakini unajaribu jaribu pombe onja kidogo. Hapana. Ah, onja kidogo. Unaanza kuchukua unakunywa kidogo. Umejaribu. Sasa ukute sasa hilo ni jamaa lina wasichana wengine na wavulana wanapiga wow. Piga chest. Cha. Yaani umejaribu amejitetea umejaribu jaribu test. Yeah. Unaanza kunywa, unaonja. Siku ya pili kidogo glass, siku nyingine chupa nzima. Siku nyingine umekuwa fundi kuliko wao. Sasa mtu anabaki, huyu si ndio yule Jacqueline huyu? Alikuwa anaimba sifa kanisa. Eh ndio. Kameshavaa suruali kako disco kanacheza tu. Kana anakesha. Alipata boyfriend ndio wa pombe. Nakwambia hivi. Utaolewa na unafanana naye. Na utaoa unafanana naye. Sasa kama unamwona mtu unapotaka kutambua hii roho ni ya Mungu, hii sio yenyewe. Hii ni jaribu. Lazima umpime. Uchiangalie kwanza maisha anayoishi. Je, haya maisha anayoishi yanafanana na huyu anayenichumbia? Mbona mimi nimeokoka huyu jamaa anakunywa mapombe? Hii ni roho nyingine. Unamwambia baba wewe sio sampuli yangu. Wewe sio nini? Nembo. Sio nembo yangu, sio sampuli yangu. Wewe sio namba yangu. Tafuta mwenzio. Wapo sana wanaovuta sigara. Nenda ukao. Hiyo sigara itawapatanisha. Acha mimi nikapatanishwe na mwenzangu kwa Roho Mtakatifu. Yesu akajiwa na mjaribu. Akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha nini mawe? Hayo mawe yawe mkate ule. Wewe unatana miujiza na una njaa, badilisha jiwe liwe ni chakula. Na Yesu alijua kabisa kwamba huyu ni shetani anayezungumza naye. Na shetani point yangu ni nini? Alitumia njia ya chakula. Alitumia njia ya kumpima Yesu kupitia njaa ya Yesu alikuwa nayo. Hivi naongea na watu mali hapa. Yesu alitumia njaa. No, shetani alitumia kumwingiza Yesu kwenye jaribu kupitia njaa aliyokuwa nayo Yesu. Zile siku 40 zilizokuwa amefunga Yesu, shetani alimuingia kutengua ile funga. Anamwambia wewe umefunga siku 40, ninakikuangalia na kuona una njaa kwenye mlima. Sasa wewe subadilishe mawe yawe mikate ule. Shetani huwajaribu watu kupitia vitu wanavyovihitaji. Alifikiri Yesu atahitaji kula. Sasa anamtega, sasa muangalie. Fanya muujiza hapo. Lakini kinamtest hapo. Yesu akamwambia mtu ataishi kwa nini? Ataishi kwa nini? Kwa neno. Neno ni upanga. Neno linatupa uhai. Neno linakupa ushindi. Neno lina macho ya rohoni. Neno linakuwisha. Neno linakupa namna ya kutokurogwa. Ukimtaka Mungu ni kwenye neno. Na ndio maana Wakristo wengi hawaelewi siri ya neno la Mungu. Maana unakuta wengine wanaelewa Wakristo, wengine wanaelewa wanaacha tu. Mwingine hata tangu amekuwa Mkristo hajawahi kununua Biblia ya shilingi 80,000. Yaani kununua ile Biblia ya thamani. Ile hali ya kumpenda Mungu kwamba siwezi kushibila Biblia. Lakini kuna Wakristo waaminifu wako hapa. Amenunua Biblia yake, ana gari yake, ana mke wake na watoto wake. Akiamka anaenda kazini, akirudi anakuja hapa kanisani. Wamo. Anapaki gari yake pale, anamheshimu Mungu kwenye mali zake, anakuja hapa. Kwa sababu chakula na mafanikio hayawezi kumtoa kwenye neno. Sema amen. Chakula mafanikio hayawezi kumtoa kwenye neno. Sasa angalia jaribu la kwanza, Yesu akalishinda. Tunaangalia jaribu lingine, twende haraka. Mstari wa 5 unasema, kisha ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Jitupe. Ame. Bwana sifiwe.
Hallelujah. Asante sana kwa maji. Sasa kuna kesi iko hapo kwenye hili andiko. Kuna maneno magumu kule kwenye Biblia yanahitaji Roho Mtakatifu utusaidie kufunua. Hivi niulize ni swali. Shetani anaweza kumnyanyua Yesu akamweka juu? Mwa mnanitolea sauti harakaika tuhame. Nina mambo mengi leo. Shetani anaweza akamweka Yesu kwenye kinara? Maandiko yanasemaje? Alimchukua akamweka kwenye nini? Kwenye hiyo? Hamna uhakika eh? Ndio. Sasa hapo kuna kitu cha ajabu kweli hapo ambacho Mungu amekifunika. Shetani akamchukua akamweka juu. Shetani amwekeje Yesu juu? Hivi mnamjua Yesu vizuri? Maandiko yanasema Yesu ni mfalme wa falme. Pepo likisimama halikai. Lakini shangaa siku ile Yesu ananyanyuliwa. Nitakwambia. Sisemi saizi kwa sababu hatujamaliza jaribu. Maandiko yanasema alipomwambia akamwambia jitupe imeandikwa maandiko kwamba utaagiziwa malaika watakudaka. Usijikwae kwenye mguu wako. Mstari wa 7 angalia majibu ya Yesu. Yesu akamwambia tena imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Piga makofi kwa Bwana. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Ndio jibu likatoka hilo. Kwenye mkate amemwambia mtu hataishi isipokuwa kwa neno. Amen. Kapangua. Kwenye hii ya pili anamwambia anamwambiaje? Anamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Hajasema usimjaribu binadamu mtoto wa Mungu. Hapo Yesu alijifunua. Yesu alifanyaje? Wale wanaosemaga Yesu ni nabii, sikiliza. Ukimtafuta Yesu kuwa ni nabii utamkuta ni nabii. Ukimtafuta kwenye Biblia ukampapasa Yesu ni mwana wa Mungu utamkuta amesimama kama mwana wa Mungu. Ukimtafuta Yesu kuwa ni Mungu utakuta amesimama kama Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Ukimtafuta Yesu ya kwamba alikuwa binadamu utamkuta amesimama kama binadamu. Maana maandiko yanasema alichoka, alisikia njaa, aliumia, alilia, aliomba. Lakini ukitoka hapo ukamtafuta papasa ukaenda kwenye unabii utakuta aliwatabiria manabii, alisimama kama nabii. Ukimtoa kwenye unabii ukampa kwenye nafasi ya kuwa mwana wa Mungu, alionekana ni mwana wa Mungu. Ukimtoa kwenye mwana wa Mungu ukimkagua kagua anakuambia sema nitawaagiza malaika na manabii kuja kwenu na kuwahukumu na kuwachukua na hivi na hivi. Anasimama kama Mungu mwenyewe. Alikuwa wizara zote alikuwa yuko pale. Kwa hiyo sasa akamwambia Ibilisi usimjaribu Mungu wako, Bwana Mungu wako. Yaani huyo Bwana Mungu wako ni nani? Yeye mwenyewe. Namtesti Mungu. Amen. Wewe ukiingia kwenye kajaribu kidogo nitakusemeje? Ukipata matatizo unatakiwa uambie wewe matatizo mimi ni mtoto wa Mungu. Unapotaka kufanya maombi, fanya maombi yanayoendana na Mungu. Mungu alimwambia Yesu, mimi ni alimwambia shetani, Yesu alimwambia shetani akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa naona unatakiwa ufanyaje kwenye maombi? Umwambie shetani majaribu unayaleta, mimi ni mtoto wa Mungu. Usinijaribu mimi ni mtoto wa Mungu. Jaribu kujiita wewe ni mtoto wa Mungu mbele ya shetani. Neno hilo lina utisho katika vita vya kiroho. Lazima muhakikishie shetani kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Sasa watu wanashindwa kukiri kuwa ni watoto wa Mungu kwa sababu hawana uhakika kama ni watoto wa Mungu. Wengine hawanajiuliza hivi Mungu anazaa? Hivi Mungu ana mke? Kama kule nilikotokea kule. Wale wenzangu wa vibaragashia wale waifi wanaka ukisema mimi ni mtoto wa Mungu wanacheka. Ili neno mtoto wa Mungu limeleta vita. Watu wamechinjwa na wengine wanazidi kuuawa. Kama ukisema mtoto wa Mungu wanasema astaghfirullah astaghfirullah, utasemaje mtoto wa Mungu? Mungu anazaa? Mungu alioa? Mungu ana mke? Mimi naongea na watu mali hapa. Sisi ni watoto wa Mungu, sema amen. Sisi ni watoto wa Mungu, sema amen. Ukisoma kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, afu tunarudi kwenye hiyo Mathayo. Anasema bali wale watu wote waliompokea walifanywa kuwa watoto wa nani? Wale watu waliompokea Yesu walifanywa watoto wa nani? Anasema walifanyika kuwa watoto wa Mungu.
si kwa jinsi ya kuzaliwa kwa jinsi ya kimwili wala kwa jinsi ya kibinadamu wala kwa mbegu ya kibinadamu bali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Piga makofi kwa Bwana. Ndio tunazaliwa upya kwa neno. Kule kuzaliwa kwa mara ya kwanza hakuhesabiwi. Tunazaliwa upya kwa neno. Neno ndio linatuzaa upya kwa tabia. Unatakiwa tupewe tabia mpya ya Mungu ndio ituzae, tuzaliwe mara ya pili. Kwa sababu kuzaliwa kwa jinsi ya mwili hakuhesabiwi, ni kwa jinsi ya dhambi. Sasa hapa Yesu anajaribiwa na shetani. Yesu anamjibu shetani kwa kitambulisho. Anamwambia mimi ni Bwana Mungu wako. Usinijaribu ukoma. Ndio alikuwa anamwambia. Halafu wewe unajaribiwa unashindwa kusema shetani mimi ni mtoto wa Mungu. Ninakuambia kuanzia leo ninakupofosha in the name of Jesus. Hakuna, ni kulialia tu, eh baba nisaidie. Eh sasa ona sasa hapo. Ona. Na kuna mwingine akiuguliwa tu kadogo, kajaribu kadogo mama yangu. Kadogo. Aishanguka, anapoteza na imani. Yaani kuna Wakristo waji kukomaa kwenye matatizo. Alafu kuna Wakristo wengine ni mashujaa. Wapo. Kuna Wakristo ambao ni mashujaa. Wamesimama na Mungu. Na nyinyi Wakristo mimi nawaambia mimi sikuwa kule. Mna neema kubwa sana. Mna neema mno. Mtu aliyombeba Yesu alafu baadhi yao wanajua kumtumia, wengine hawajui. Wanapigwa huko na Yesu. Jaribu la pili kalishinda. La tatu mstari wa saba. Mathayo sura ya 4 mstari wa saba. Tunaenda kwenye jaribu la tatu. Mathayo sura ya 4 mstari wa 8. Halo? Mathayo sura ya 4 mstari wa 8. Mathayo sura ya 4 mstari wa 8. Tunaenda jaribu la tatu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Sasa nikisikia hapo nasikia roho inataka kupasuka. Nasikia hasira. Yaani mimi nikimwona mtu anaishi maisha mabaya mwinjilisti, nikuaga nalia. Kwa sababu huwa cha kwanza huwa ninaelewa haraka haraka kwamba huyu amekaushwa na kitu gani. Mimi hata kiniambia una matatizo gani na kwa nimeshaelewa kabisa. Yaani hujamaliza nishaelewa huyu anateswa na roho gani. Alivamiwa kwenye ukoo wao kuna kiroho fulani na ndio kinawakausha. Na yale maroho yanatesa kuanzia babu yako na babu yako na wewe na vitoto, yaani nakuwa ni mnyororo. Mnaunga mpaka kile kitovu kikatwe, madhabahu ikatwe ile. Umeshakwenda mbali sana. Yaani ni mpaka uje kanisani uhubiriwe kama hivi. Ukubali kupoteza muda ukae kanisani. Gari lako ulipaki pale. Umwambie bwana gari na wewe nikome usinizoe. Tulia kwanza. Na wewe bwana AC, maana magari yanasubaisha. Unaweza kuwa na gari mtu anaona raha tu. Eh, ametoka ofisini anakaa kibaha. Kwa hiyo hata ile foleni tunaoisema kwamba unaunguza mafuta yako, yeye anaona ndio vioozi. Anaona kwamba ndio anasogea tu polepole. Gari kisogea na anasogea kidogo tu. Ametulia, anatoka ofisini. Hasa wewe baba unaunguza hayo mafuta, kwani unawahi wapi? Nyumbani kwako hapazidi uhulali Morogoro. Unalala ni hapa Dar es Salaam. Kwani unaenda Morogoro? Hata kama ukule na Morogoro. Mungu atabaki kuwa Mungu, sema amen. Semeni amen. Semeni amen. Sasa angalia jinsi shetani anavyomwingia mtu kutumia matatizo alionayo. Hapa linasema mstari huu wa 9 wa 8, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Halafu mstari wa 9 anasema, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema. Sema amen. Sasa kikamwambia kwa Kiarabu anasema wa idha kana anta stujuli ana sa'atika alhada almiftah fi dunya. Shindo kwa jina la Yesu. Na kusomea Kiarabu ili uelewe. Na ni vizuri. Kwa Kiarabu sasa ndio maneno ndio hayo ambao watu wengine wakiasikia wanajua ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kumbe ni pepo linaongea. Linasema wa Yesu
Ukikubali kunisujudia, mtakupa fahari za duniani, miliki ya dunia. Pale ndipo mimi napata hasira mtumishi wa Bwana. Maana pepo ni nyoka aliyeangushwa duniani. Amekuta binadamu tumeshakabidhiwa ardhi na wanyama wazuri wazuri, mito na mabonde na kile kilichomo. Mungu imeandikwa mwanadamu atavitawala. Leo shetani anamtokezea Yesu. Baada ya Yesu kuja kutukomboa, turudishiwa uzima na kurudishiwa ardhi, shetani anamtokea Yesu anamwambia, Yesu ukinisujudia nitakupa fahari za dunia. Huu mstari usiusahau usiku wa leo na kizazi chako cha nne. Shetani huwateka watu kutumia vitu, there's something. Na kwa sababu gani shetani anawateka watu fikira mzee wa kanisa? Ni kwa sababu binadamu tumepewa asili ya kutawala. Asili ya mwanadamu sio umasikini kwa jina la Yesu nawaambia. Sikia niwaambie my brother, wewe hata kama leo huna kitu wewe dada usidaisishe maisha. Wewe bado ni wa thamani. Kuna ukuu wa Mungu mbele yako. Tulia kana Bwana. Abiuda limba kasema usirudi nyuma, usirudi nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sasa mwingine shetani anatumia nafasi kwamba hauna kitu. Kule kukosa kitu shetani anakutokelezea. Nikakwambia hivi, hakuna kitu ambacho duniani ni rahisi sana kinachomwangusha wanadamu kuwatoa kwenye njia ya Bwana, kwenye ufalme wa Mungu kama chakula. Hapa. Hebu tufanye wote hapa. Hivyo nafikiri nakutania. Sasa kama nafikiri nakutania, ngoja nikuonyeshe kitu. Msaka nisa ngoja nikuonyeshe. Tuna wanafunzi wangapi hapa Tanzania ambao wamemaliza vyuo vikuu, wanatafuta kazi na hawajapata. Serikali pige kengele wakusanyike uone, watazidi zaidi ya 10,000. Paka unasikia roho inakuuma. Vijana wanapotea, wasichana wa vijana. Yaani mtu amesoma na elimu yake nzuri, hana kazi. Wasichana wazuri wazuri, hakuna msichana mbaya duniani wala hamna kijana mbaya. Vijana ma handsome boy wazuri wamekosa kazi. Wasichana wamekosa kazi. Sasa kwa vijana nafuu, maana vijana wenyewe sisi wanaume hatubebi mimba, lakini binti tunabeba. Na ile mimba lina gharama, utaenda hospitalini pale inatakiwa ifanywe operation, milioni 2 unayo? Una, unakufa unajiona. Kajamaa kameshakimbia. Sasa wasichana kwa sababu tumbo zenu zabeba mimba, wana changamoto. Binti ajumulishe uzuri wake, ajumulishe na ile kuongea, "Oya, nilimaliza chuo, chuo kikuu." Sasa unaenda kuomba kazi, anaenda na vile vyeti, anaenda kutafuta kazi ili apate chakula. Chakula. Ndio. Akifika pale ofisini, lele jamaa linamwangalia kwanza. Nakadiria. Aka binti kalikukuja, karibu. Kaa hapa. Kwa meneja. Ndio maana mameneja niliwaongoza sala ya toba Dodoma. Nikasema kama unajua wewe ni meneja, uwe ni wa waziri mkuu, si uwe ni wa nani, ni wa kwenye ofisi, kwenye njo. Kama ulimpa msichana wa watu kazi kwa kumfanyia usisi, hiyo kazi yako itakuwa ni laana. Njo ufanye toba hapa. Walikuja wakatubu. Ni dhambi kubwa sana na ni huruma sana ya Mungu. Ule binti unamzini kwa sababu yani wasichana wengi wakitaka kazi wanaziniwa. Jamani mwambie ili nikupe kazi itakayokupa chakula inabidi kwanza amzini, amfanyie uzinzi. Ni dhambi kubwa sana. Tena ukuta ni baba lazima, binti ni wa miaka 26, 25, ni mtoto wako huyo. Unabadilu msaidie kazi, unamwambia binti utakuja chukua namba kesho kutwa. Maskini binti ametembea hajala 2,000 ndoka na chipsi soda na amekunywa tangu asubuhi, amezurua kwa mguu anatafuta kazi. Unamwambia utakuja kesho, uje kesho. Kesho kifika linamwitia kwenye hoteli. Halo dada, mimi ndo yule mkurugenzi kampuni ile. Ah sawa, njoo sasa, njoo tukae tuongee. Binti alishaenda na atakwenda kwa spidi, maana tena unamkuta yani hapo ndani aliniahidi kabisa. Binti akifika pale maskini anapigwa ile juice laza 2,500 kunywa kwanza, kaa hapo kula chakula, kula chips. Mtoto wa mtu huyo ana baba yake na mama yake wamemsomesha kwa gharama. Sasa anaenda kuomba kazi, anaziniwa. Ni jamaa anamwambia nitakupa kazi nzuri, usijali. Sawa. Binti akiangalia amechoka, akiangalia saa zingine hana baba,
wengine wana wazazi, wengine hawana, wengine wanategemewa. Inabidi apewe kazi akubali kuziniwa, apewe kazi. Nijaribu sio jaribu. Nijaribu sio jaribu. Sasa simanzi inakuja yule anayefanya hicho. Kama ni Mkristo, aisee inabidi ufanye toba. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo shetani amechinja watu, amewateka watu kutumia chakula. Kumbe maana yake nini jioni ya leo? Ili uweze kuishinda vita vya kiroho, lazima ujijue kwanza mimi ni mtoto wa Mungu. Yesu alipojaribiwa na shetani, alimwambia shetani usimjaribu Bwana Mungu wako. Na wewe unatakiwa kumwambia yule mtu, natafuta kazi sawa, mimi ni binti, lakini mimi ni mtoto wa Mungu. Siwezi kuingia kwenye dhambi kwa jina la Yesu. Jitambulishe wewe ni nani mbele za Mungu. Sasa wewe ni binti, una ni jamani na kutongoza, na wewe unashindwa kusema wewe ni nani. Mimi nimeokoka. I love Jesus. Sina nafasi ya kuingia kwenye machafuko hayo. Kama ni kazi yako peleka. Nimempenda dada mmoja huko Ujerumani, ni Mtanzania huko Morogoro. Kaolewa na mzungu mmoja na migorofa mini. Afre mzungu ni Freemason. Siku ile binti anakuja kumgundua ni Freemason, binti Saile aliamua. Akasema chukua kila kitu chako, mimi ninaenda na Yesu. Na wamezaa watoto watatu. Yule binti akaondoka kacha na wale watoto wadogo walio kakimia, kaenda kaondoka. Mzungu kaenda kaita polisi, wakaja, "Oh, dada amenitishia kuniua, wazungu wanaheshimu mashiria." Wakamwa dada kaenda kaka panga kaka kwa rafiki yake mwingine msichana. Tena huyo dada ndo rais wa Ujerumani, nani rais wa Tanzania Ujerumani. Binti kwao ni Morogoro, amekaa miaka 20 Ujerumani, anaongea Kijerumani, alipewa uraia Ujerumani. Lakini amekaa miaka mingi ajui yule jamaa anaabudu misanamu na toa kafara za watu. Alipogundua tukamwambia, "Hii sitaingia kwenye ujaribu. Hiyo vita shetani huna uwezo kunibeba." Akamwambia, "Mali zako peleka, kila kitu mimi nabaki na Yesu." Lakini sisi wa Kristo baadhi yao hawajui kukataa chakula. Amen. Sasa Yesu akasemaje mstari wa 10? Ndipo Yesu alipomwambia, "Nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake." Piga makofi kwa Bwana. Amen. Mwingine anaambiwa mwache Yesu ni kuoe. Tunaosana wengi sana wameolewa na vijana wa Kiislamu. Unaolewa na mpagani, unamwacha Yesu. Mama yako anakuambia, "Mtoto wangu wa kike, usiolewe na mtu ambaye hajamwamini Yesu. Hautaishi maisha furaha. Unaingia kwenye matatizo ya kifo, maana unapoteza mbingu, unapoteza na maisha duniani. Ahadi ya Mungu. Heri ukose vitu lakini upate ufalme wa mbinguni." Binti anamwambia mama na baba, "Mimi bora nichiue tu kama ni hivyo. Mimi yule kaka nimempenda." Umempenda eh? Na mmekutana naye chuo kikuu eh? Sasa mbona ni Muislamu? Wasema mimi nitafunga naye dini hivyo hivyo. Mbona ni mpagani? Mimi nitafunga naye dini hivyo hivyo. Sawa. Wanaifunga ndo. Ameshindwa, amekubali kuacha ufalme wa Mungu kwa sababu nini? Apate kuolewa. Hiyo ni chakula. Yesu akalishinda jaribu hili. Tunamaliza, nisogee sehemu nyingine kidogo haraka haraka. Mstari wa 11, kisha ibilisi akamweka na mtazama, wakaja malaika wakamtumikia. Hili jaribu Yesu akamlishinda. Bwana Yesu asifiwe, pigeni makofi kwa Bwana. Sasa nataka niseme kitu. Katika hili umejifunza nini hapa? Kwa nini shetani alikuwa anampeleka huko anampeleka huko? Je, Yesu alikuwa ana nguvu? Maandiko yanasema Mungu aliruhusu hilo jaribu, Yesu achukuliwe mbinguni, awekwe kwenye kinara, apelekwe kwa ajili ya kufichua siri za shetani, siwekwe hadharani. Amen. Yesu aliruhusu au Yesu alificha mamlaka aliyokuwa nayo ili kufichua mamlaka ya shetani yaonekane duniani, kwamba tunapomgeukia Mungu, shetani huja kuleta vita kupambana na watakatifu wa Mungu. Na ndio maana watu wengi sana tulishamwamini Yesu, lakini tumekwama kwenye madhabahu kukomboa ardhi, tumekamatwa. Aona sema uongo? Kwani huko kuna mtu ambaye ampende Yesu?
Lakini nikisema kwamba hapa kila mtu nimuulize matatizo yake nipite huko. Utakuta mwingine akwambia nishapigwa na gari, mwingine nishapinduka na gari, mwingine menyanganywa hiki. Yaani asilimia 90 mzee wa kanisa. Swala sio kumwamini Yesu. Wala swala sio kuja kanisani. Watu washamwamini Yesu sana. Kama ni pambio washaimba sana. Uongo kweli? Kama ni sadaka mmeshatoa sana na mnaendelea kutoa. Na ukimwona mtu ameingia kwenye dhambi si kwamba mpendi Mungu, anampenda Mungu ila ni njaa. Njaa imemwangusha. Hali yake ya kiroho haina uwezo kusimama na kustahimili upepo wa njaa. Pako umekoma kiroho. Kwa hiyo kinachotesa dunia ni mafanikio. Sema mafanikio. Na hao mafanikio ni ya mwili. Tulipewa roho ya uzima, tukapewa na mwili. Mwili unahusika na mambo ya kumiliki vitu duniani na kuutunza mwili kama hekalu la Bwana. Kwa sababu Roho Mtakatifu hukaa ndani yetu. Amen. Kwa hiyo Mungu matarajio yake ni kwamba ukishamwamini Yesu, Mungu anataka umiliki vitu. Hebu sema umiliki vitu. Unapoendesha gari nzuri uko sawa. Unapokuwa na nyumba nzuri uko sawa mama. Unapomiliki pesa uko sawa, lakini viwe chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Fungua Walawi. Twende haraka haraka, muda unaisha. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sura ya 12. Ngoja nikuonyeshe. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Sema tumepewa mamlaka. Sema tumepewa mamlaka. Sema tumepewa mamlaka. Ndio. Mzee wa kanisa. Kuna watu wanachanganya Biblia. Leo nalizungumza hapa na watu wasikie. Najua viongozi watumishi wananisikia na narudia tena wanisikie. Watu wamechanganya mchicha na maharage. Na mimi ngoja nitoboe hii siri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu anisaidie. Kumwamini Yesu. Kumwamini? Kumwamini? Ni kupewa uzima milele. Lakini swala la kukomboa ardhi. Kumnyang'anya shetani ardhi. Anayemnyang'anya ni wewe. Sio Yesu. Ila utamnyang'anya shetani ardhi kwa kutumia jina la mamlaka ya Yesu. Sema amen. Hivi naongea na watu mara hapa? Narudia. Narudia. Sema amen. Yesu ametukomboa sisi. Sisi tunatakiwa tuikomboe ardhi kwa kuvunja madhabahu ambazo miungu imekaa. Na unazibomoa kwa kutumia mamlaka ambayo Mungu alikupa. Ukienda katika mfumo huu unaozungumza utaishinda vita. Lakini kwenye eneo hili watu wengi wamejichanganya. Bado wanamuitaga Yesu aje wafie kwenye ardhi. Kama alivyowafia msalabani kwa ajili ya kukomboa roho zao, wanataka tena aje wafie kwenye mbuzi zao. Baba njoo umwage damu kuomboe kuku. Baba Yesu shuka msalabani ukakomboe na ardhi yangu, kiwanja changu kiko Morogoro. Umechemka. Hivi naongea na watu mara hapa. Wakati Yesu alipokuwa anapambana na maroho, baada ya kuwa amemaliza kupambana nayo, alitoa mamlaka. Akamwambia nendeni mkakomboe ardhi. Naona kama nawachelewesha. Fungua Marko. Acheni kwanza Kumbukumbu la Torati. Yacheni kwanza. Nenda Marko. Fungua Marko. Ndio, fungua Marko. Marko 16:15. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Fungua mara kwa haraka, fungua mara kwa haraka, muda ni mdogo sana. Nataka nikuonyeshe kitu. Marko sura ya 16 mstari wa 15. Marko sura ya 16, mimi nimeshafika. Sura ya 16, Marko sura ya 16 mstari wa 15.
Yesu anasema hivi, Marko sura 16 mstari 15, Yesu anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa mapepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sema amen. Sasa inabidi nikuweke busy uandike. Sema amen. Nataka niongee maneno magumu. Na mimi kidogo nitaka kwenda hivi. Roho Mtakatifu anarudisha, nenda hivi. Nenda kwanza huko. Huwezi mama ukaikomboa nyumba yako kama huna mamlaka Roho Mtakatifu. Huwezi ukaikomboa gari yako iliyokaliwa na mzimu na nyoka mpaka uwe na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Na wakukomboa vitu vyako ni wewe mwenyewe. Huna uwezo ukaombewe. Lakini lazima ujifunze kwamba anayetakiwa kuivunja madhabahu na mamlaka kwenye vitu vinavyokukamata wewe, vinakufanya kuwa masikini, ni nani? Ni wewe. Na kuna jinsi kuvunja hizo madhabahu za kichawi za kwenu zinazoleta mateso kwenye maisha yako, zinakufuatilia, unachelewa kuoa, unatafuta kazi unakosa, kumbe kuna vimadhabahu vimekaa pale kwenu. Yesu alipokufa msalabani, baada ya kuifanya kazi yake ameimaliza na kufufuka, aliwaambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni kote mpeleke habari njema kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Amen. Mstari wa 17 akasema, na ishara hizi zitafuatana na hao watakaoamini. Ndipo kwa jina langu watatoa mapepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuafisha hakitawadhuru kabisa, watawekea mikono wagonjwa nao watapata afya. Sasa ngoja nikuonyeshe. Ninahubiri vita vya kiroho kwa sababu hatutaki kuishi kwenye maisha ya mateso tena. Hiki ni kipindi cha neema. Ni kipindi cha kuishi Mkristo maisha ya ushindi. Ni kipindi cha Mkristo kufanikiwa. Sio kipindi cha kuendelea kukaa kwenye mateso. Toka kwenye mateso, mwambie shetani achilia kitanda changu. Na kuna namna ya kuomba, watu hawajui kuomba. Sasa wanafunzi walipoagizwa na wenyewe kana mshangaa Yesu. Ghafla tu Yesu akapaa mbinguni akafiatuka, wakabaki wako peke yao. Sema jamaa ameondoka, ameondoka. Ameenda. Tumekaa naye miaka 33 na kidogo. Amenyanyuka ndio. Maandiko yanasema aliwaacha kwenye mlima. Baada ya kusema nao nene dunia na akanyanyuka, wingu likashuka akanyanyuka. Wanafunzi wakabaki wanashangaa. Sasa walipokuwa wanashangaa, ghafla malaika anakuja anawaambia, "Huyu Yesu mnayemtazama ameondoka hivyo, ameshanyanyuka, ndivyo atakavyorudi kwenye mawingu. Lakini atarudi kama simba wa Yuda, hatarudi kama kondoo." Wanafunzi wakatoka mlimani namna hii. Sasa wanafunzi wakabaki wanaenda kupambana na yale manyoka. Wanafunzi wakabaki sasa wajifunze kutoa mapepo, wakajifunze kuwatoa watu mapepo, wakajifunze kwenda kukomboa ardhi na kuvunja madhabahu za manyumbani kwao. Wakapambana na mizimu ya nyoka iliyokaa pale imetulia. Kapambana nacho sasa. Ndio kanisa hivi tumekaa hivi. Ndio kanisa Mungu analitegemea sasa. Sasa usipokuwa makini utaishia kusali turujia. Neno la Mungu ta. Sasa bora kanisa letu la KKKT. Kwa sababu Ruthi ni sasa hivi habari ya Roho Mtakatifu inatembea. Sema amen. Sisemi tu kulisifia. Kanisa Ruthi sasa hivi imekwenda parefu sana. Ila kuna mahali wanasinzia, kuna mahali pameamka. Katoliki na wenyewe mpaka sasa hivi na wenyewe wameamka, wametoka kwenye usingizi. Maana mwanzo na wao walikuwa popo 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 popo. Bwana nakukimbilia, ulimwenguni nimoni wa mateso. Nishike mkono Bwana wangu niokoe. Ilikuje dunia. Wimbo ni mzuri hatukatai. Na ni wimbo wa kiroho.
na mimi mapadri nawapenda na ni marafiki zangu na kila ninapoenda naendaga kuwasalimia. Lakini wimbo huo unapoimba uko sawa kirohoni? Mtu anapiga namna anaingia kanisani lakini ni marehemu, bado na kirisi hajakombolewa. Wimbo ni mzuri sana, lakini kanisa linatembea kama treni behewa sogea tukae twende. Dereva wamuoni, hawajua anaenda kumwagwa wapi. Ukimchukua Mkristo wa Catholic ukamwambia hebu nieleze dhambi ni nini, ni wachache wanaweza kutoa, ni wawili, hajui dhambi ni nini. Na akipigwa kwenda kwa sangoma kwa mganga anaona ni sawa tu, wala machale manini yamejaa, wala haoni hatari. Yeye amekariri ibada ya turujia, anajua ndio amesali, ndio ameabudu hivyo. Mapepo yamechinja watu. Sasa hivi nenda ukaulize Catholic, wameamka, wameanza vikundi vya kuomba baba kwa jina la Yesu. Sasa ngoja niwachekeshe wale jamaa. Kipindi cha Rais Kikwete walipoanza kuleta umwarishababu, na mimi nilikuwa kule, sasa tukakaa vikao tuhakikishe kwamba tunabomoa makanisa ya Dar es Salaam, tunaharibu Morogoro, tukawatuma wengine wakaenda wakaharibu pale Magomeni. Wale wa Kristo Rais alipoenda pale Kikwete kuwapa pole, Wakristo walipomwona rais amekwenda, maana amechomewa kanisa, wakakaa wamenyamaza huko kanisani, wanajua rais anakuja kuwapa pole. Wamekaa sasa mejana. Walipomwona tu rais ameingia wakaanza kulia. Waonekane kama wana huzuni. Nikasema huu ni upumbavu zaidi ya upumbavu. Huo sio muda wa kulia. Hasa mnalia rais kaja, yeye ndo Mungu wenu, ndo atakayewasaidia, ndo Yesu. Kulia kusaidii, mmeshabomolewa. Hii ni vita vya kiroho. Ilitakiwa kusimama katika maombi kupambana. Sisi sio muda wa kulia. Kwa hiyo wale makanisa yapomoneka, bomoneka, bomolewa. Katoliki kawajakaa sawa, mara amepigwa risasi nani? Iringa. Mara hivi padri Zanzibar kapigwa. Mara mwingine kapigwa. Mara mwingine kapigwa. Hali ikawa tete. Hiki ninachokisema si mnakumbuka? Watu wa Kristo waliokuwa hawana Yesu wakaanza kuogopa kuja hata kusali kanisani. Wanajua ukienda kule kunalipuliwa. Hapaeleweki. Katoliki ndipo papadili wakasimama. Wakasema jamani, hii dini imekuwa ni mbaya sana. Wanaua mapadili. Padili ni mtumishi mzuri wa Mungu. Na wenyewe walileta injili, wale ni makuhani. Tena walikuwa wanajenga makanisa na mashule na mahospitali, wanawaambia tena watoto wenu wasome. Padili amesoma na PhD. Amebeba elimu ya kihospitali, unamuua, unapoteza mtu wa maana. Ndipo mapadri wakakaa kikao wakasema jamani, haiwezekani. Ile neno la kusema zote ni imani, Mungu ni yule yule, vikafa. Walipoona wanapigwa wanakufa, wakasema kumbe ni mbaya sana, inaua sana. Ndio wakaanza maombi. Baba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakwambia hivi, kumbe matatizo ni mtaji. Walianza kuomba. Walianza kuomba mpaka leo. Kanisa Katoliki ni waombaji wazuri mno. Wapigeni makofi huko waliko kwa jina la Yesu. Ni waombaji wazuri mno. Kawaulize, wanaomba, wana vikundi vya kuomba siku hizi. Baba kwa jina la Yesu, kwa mamlaka. Hii ni vita, mapepo yako duniani yako mengi. Na kuna Kristo wengine waamini kama mapepo yapo. Wanafikiri ni wakati wa Yesu ndio alikuwepo. Kwa hiyo aliendaga likizo. Wengine wanafikiri Yesu alipomaliza msalabani kufufuka anajua na mapepo yafanye. Yaliishaga, hayapo tena. Nani kakwambia? Ndio usidi anazidi kuongezeka. Wewe unafikiri hali ya kawaida? Mama analeta nyama ya kilo 2 ya nyama, anabadilishiwa msosi. Anapika nyama subiri wivi haiwivi. Kumbe yamechukua machawi, wameleta kingine. Utakula manyama ya uongo mpaka lini? Sasa kwenye Marko 16:17, alipoambia prekeni injili, akawaambia atakayeamini ataokoka. Hasa niwaulizeni swali, kuokoka maana yake nini? Kuokoka ni nini? Kuokoka maana yake nini? Andika. Hata kama somo litaisha leo, basi tumeanza muda umeenda, nitakatisha. Andika. Kuna kuokoka kwa hatua tatu. Amen. Kuna kuokoka kwa hatua ngapi? Unajua ninatafuta kukuonyesha jinsi ya kuvunja madhabahu, lakini sasa mzunguko wake lazima upitie kwa Yesu. Anayetoa mamlaka ya kwenda kuvunja madhabahu, lazima nikuonyeshe
namna ulivyopewa mamlaka ya kuvunja madhabahu. Na ni mtu wa aina gani anatakiwa avunje madhabahu zilizokamatwa na mapepo na mizimu? Sio mtoto hivi? Kwa kuna toa ngapi? Mwenye nimalizie hapa. Alafu hii nitaendeleza kesho somo hii. Hatua ya kwanza kuokoka, andika, ni kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Hii ni hatua ya kwanza kuokoka. Kwa sababu gani tunazungumza ile neno kuokoka? Ile neno kuokoka limefanya watu wamechinjwa, wameuawa, limeleta vita vya kiroho. Yaani ukisema umeokoka watu wanacheka. Unasikia mwenyeji wanasema uweze kuokoka, unaokaje bado uko duniani, bado na wewe ni mtenda dhambi, unaokokaje? Wanawaambia hawami. Kanisa mbona mnyamaza? Wanasema hawasemi. Utasemaje umeokoka mama, bado uko duniani, hukumu ya Mungu haijapita? Nikagundua watu hawajui maana ya neno kuokoka. Sasa leo ninazungumza. Kuokoka kuna hatua tatu. Ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Unaokokaje sasa? Kwa kumwamini tu, ngoja nikuonyeshe. Unakombolewa sehemu tatu. Kuna A na B na C kwenye huo mstari wa kwanza. A, unasamehewa dhambi za mauti. Unasamehewa dhambi zako. Roho ya mauti inafutwa. Dhambi ya mauti inafutwa, unapokea uzima. Huo ni ukombozi namba moja kwenye A, kwenye ule mstari wa kwanza. A. B, unafanywa kuwa mtoto wa Mungu. Sahihi. Unafanywa kuwa mtoto wa Mungu. Namba kuna A na B kwenye ule mstari. Tuende na namba C. C, unapokea nguvu. Hebu sema nguvu. Unapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Sasa hivi vitu vitatu unavipokea saa hiyo hiyo unapoongozwa sala ya toba. Wakati watu wanapokucheka, wewe ni babu unasema, semeni Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja kwa katika ulimwengu wa roho. Mungu anaachilia, kuna vitu vinadondoka juu yako vinaachiliwa na Bwana. Kuna vitu vinaachiliwa na Bwana mbele yako. Kuna vitu vinaachiliwa na Bwana juu yako. Maana kuna operation inafanyika. Kama damu yako ilikuwa ni mauti, inakuwa ni uzima. Saa hiyo hiyo unafanywa kuwa mtoto wa Mungu. Saa hiyo hiyo unapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hiyo nguvu, maandiko yanasema huja kidogo. Roho Mtakatifu akashuka kwa kunena, ukachukua siku saba uko hamna kula wala kunywa, operation. Na kama kulikuwa na kitu kimekaa kwenye tumbo lako, umetumiwa na wachawi, uliwekewa tumbo likabadilishwa kuwa ni mfuko wa wachawi, hivyo vitu vinapasuka. Maandiko yanasema hupasuka saa hiyo hiyo, huondoka saa hiyo hiyo, huwa havikai. Kama kulikuwa na mapepo yanalipuka, hapo ndipo mzee Kristo nilipenda kanisa. Hakuna mkiso anayerogwa. Vitu vinafanywa operation. Hatua ya pili ya kuokoka, andika. Hatua ya pili ya kuokoka, nazimaliza hizi jamani. Niingie kwenye kushuhudia kidogo alafu tuwekane uhuru. Hatua ya pili ya kuokoka ni kubadilishwa tabia kwa njia ya neno la Mungu. Kubadilisha tabia kwa njia nini? Tutoe sauti. Au inawezekana leo nimechoka sana. Halo? Au wengine wanasubiri ushuhuda. Mimi huwa nahubiri na kushuhudia, ni lazima ukomazwe neno. Mungu anasema pasipo na neno hakuna kitu. Na mimi nisingefundishwa neno wala nisingeweza kukuhubiri. Nitatembea na ushuhuda tu bila neno. Na ushuhuda ukiisha, sema amen. Tuna kuokoka, hatua ya pili ya kuokoka, mama, dada yangu unanisikia, ni kubadilishwa tabia. Kwa sababu kwenye nafasi ya kupokelewa na Yesu, wengi wao wanafikiri kwamba kusamehewa dhambi ni kuondolewa tabia. Kusamehewa dhambi ulizokuwa unazifanya dada, sio kuondolewa tabia. It is difference. Kusamehewa dhambi sio kuondolewa tabia. Kusamehewa dhambi sio kuondolewa tabia zako za uongo, tabia za uzinzi, tabia za wizi, tabia za kudokoa. Sasa hiyo zinakuwa kwenye damu. Umesamehewa matendo uliyofanya.
lakini tabia zako ziko pale pale. Sasa zinafanyaje? Pengine unaniuliza zinafanyaje mtumishi kuondoka? Hizo zinatibiwa na neno la Mungu. Tena Mungu anasema mabadiliko yako ya tabia, ya kuokolewa kwa tabia, utaokolewa kwa njia ya neno. Maandiko yanasema kwa kadiri utakavyokuwa na bidii ya kutafuta uso wa Mungu. Unasoma Biblia inasema hapa samehe, unajifunza kusamehe. Hapa Biblia inasema usitukane, unajifunza kuacha kutukana. Hapo unasema neno na kutana neno linaku, yani unapandiwa mbegu pole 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 pole, unaanza kubadilika. Ulikuwa ni mwizi, unaacha wizi. Uongo, unaacha uongo. Unaanza kuyaishi maisha ya Mungu mwenyewe. Tunasema sasa fulani amebadilika. Sema amen, piga makofi kwa Bwana. Huo ni wokovu hatua ya ngapi? Ya pili. Wokovu hatua ya tatu ni kunyakuliwa mbinguni Yesu akija. Hiyo ndio wokovu. Wenye pointi wanaoandika waandike, kwa sababu mimi nimeshafuatilia hii kanisa, watu wanampenda Mungu sana, na kuna watu wananifuatilia, na wengine mnaona hawaje hapa, wengine wako kwenye ma YouTube wanatuangalia live, wako wengi tu, hakuna mtu ambaye mpende Mungu hapa. Ila wewe ambaye unakuja live hapa, jitahidi basi unaandika na unifuatilie vizuri, usisinzirie kwenye mabenchi. Hivi vitu vimekaa hivyo mama. Tunabadilishwa, tunaokolewa kwa kubadilishwa tabia, sehemu ya pili. Na nakupa na andiko, si kwamba sikupe andiko, nakupa andiko. Tunaokolewa nafasi ya pili, tunabadilishwa, tunaokolewa kwa kubadilishwa tabia. Andika Luka 6:46. Hivi nimeiandika hiyo hatua ya pili, nitoa maandiko kweli? Mungu atusaidie sana. Tuko kwenye hatua ngapi? Hii ya pili sikutoa andiko, na nyinyi mmenichanganya sana. Tuko tunachangamka kanisani. Hebu rudi kwenye hatua ya pili. Sema amen. Hatua ya pili tunabadilishwa tabia kwa njia ya neno. Luka 6:46, fungua. Alafu ndo nimalizie hatua ya tatu, alafu nishuhudie kidogo, tuombeane. Nimalize. Mungu ni mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema. Hebu angalia Luka. Luka sura ya ngapi? Ya 6:46. Mstari ule unasema namna hii. Angalia Yesu anavyoongea juu ya habari ya kubadilishwa tabia kwa njia ya neno. Anasema Luka 6:46, anasema hivi: na kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamyatendi niyasemayo? Niangalie. Kwa nini mnaniita Bwana Bwana lakini hamtendi niyasemayo? Kulikuwa ni hivi, upepo ulikuwa hivi. Wale watu walikuwa namzunguka Yesu alipokuja Israeli, baada ya kufanya miujiza sana na kuwaponya watoto wao na kuwatendea miujiza, waliokuwa wamekufa narudi kuwa hai, watu wakamkusanyikia, wakawa wanamuita, wewe ni Bwana, oh wewe ni mfalme wa falme. Lakini kwenye neno hawakulishika. Naona hiyo kitu. Sasa Yesu akaangalia mioyo yao, akawaambia, kwa nini nyinyi mnapenda kuniita mimi ni Bwana Bwana? Naomba mnisikize vizuri. Lakini neno hamulishiki lile nilisemalo. Leo kanisa tunaishi katika neno ambalo Yesu aliliacha duniani. Hasa alishawaambia wanafunzi, "Bwana, watu mnaniita Bwana, hamtendi yale niyasemayo?" Yesu akawatolea mfano wa mtu anayekuja kwake kisha akawa Mkristo aliye hai. Nataka nionyeshe Mkristo aliye hai. Nataka Yesu awaonyeshe Mkristo aliye hai. Mkristo ambaye hawezi kurogwa. Mkristo ambaye anaweza kukomboa madhabahu. Kama kuna pepo kwenye nyumba yake, watu wakilala wanakufa, akiingia pale ni kama Yesu amesimama pale. Sema amen. Hiyo ni amen ndogo. Sema amen. Ndio. Usikubali uharibifu kwenye maisha yako mama. Tulishatengenezewa mazingira mazuri na Mungu. Na kuliona kanisa ni nzuri. Lakini watu wanakuja kanisani wamekata tamaa. Wanajiweka kwenye mazingira magumu wenyewe, na tunakuwa mzigo kanisani. Na usipokuwa na Roho Mtakatifu unakuwa mzigo. Halafu siniambie kwamba una roho wa Mungu. Roho unaye. Maana kuna wengine wanafikiri mzee wa kanisa labda kuwa na Roho Mtakatifu ni mpaka anene kwa lugha.
Hapana, una Roho Mtakatifu. Sasa Luka 6:46 Yesu akatoa mfano. Angalia 48. Angalia mstari wa 47. Yesu akasema, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kufanyaje? Na kuyatenda. Anasema nitaonyesha mfano wake. Halo? Mtu atakayesikia maneno ya Kristo na kuyatenda, kuyaishi. Yaani ukamwamini Yesu, halafu ukatenda. Kutenda ni kufundishwa neno la Mungu. Yaani umemwamini Yesu, kusikia maneno au kuamini ni kuamini Kristo. Kusikia maneno ya Kristo ni kumwamini Yesu. Yesu ni neno. Amen. Halafu kutenda ni kufundishwa neno la Mungu. Unakubali kukaa kama hivi mlivyokaa, unafundishwa neno la Mungu. Sasa mfano wa mtu huyu, Yesu anasema 48. Anasema mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa kwa kuwa imejengwa vizuri. Ndio. Maana yake nini? Ni mtu aliyemwamini Yesu, aliyemwamini Yesu akajifunza neno la Mungu. Huyo mtu analinganishwa na nyumba iliyojengwa ikachimbiwa msingi mkali, halafu gorofa likapanda. Gorofa imeshikwa na msingi. Gharika ilipokuja haikubomoa ile nyumba, imejengwa vizuri. Sasa sikiliza. Msingi ni neno la Mungu. Unaozungumzwa hapo. Nyumba ni wewe na mimi. Gharika ni matatizo yanayokuja kukuvamia kwenye familia yako. Kwa hiyo Yesu anasema matatizo yakija yakamkuta huyu Mkristo amesimama, yani Yesu unaye neno la Mungu linalokupa macho rohoni ya kutambua vitu unalo. Yale matatizo yakija, umesimama, upepo kavuma, utakuwa umesimama kama jengo lililojengwa. Maandiko yanasema kama mlima Sayuni usiotikiswa. Maana Biblia inasema wale waliomwamini Yesu wakakaa kwenye neno, wamefananishwa kama mlima Sayuni ambao ukitikisikwa hautikiswi, unakuwa umesimama imara. Ndio ile inaitwa piga ua, sitoke kwa Yesu. Njai na kupiga, shetani kuja, watu nakuletea vyakula, dada chukua, dada nitakupa kazi nzuri, I love you, mwa mwa. Unamwambia ushindo kwa jina la Yesu. Acha nikakufe na njaa. Mimi ni binti shujaa wa Bwana. Kuna binti mmoja nikamwona Arusha nikafurahi. Akatoa ushuhuda akasema, mtumishi nilikaa chuo kikuu, ninasoma na wasichana wenzangu, usiku nakwenda disco kujiuza. Lakini mimi nilikaa na kwetu nilikuwa sina pesa na sina na njaa. Wao wanena najiuza na hongo masimu makubwa makubwa. Siku moja nikapata msichana mmoja mvulana akampenda yule msichana. Jamaa yule mtoto ni mtoto wa waziri, sio nani alikuwa. Anampa sio atampa pesa. Binti alikataka tukato, akasema niache nikae hivi kama nilivyo. Wale wasichana wakasema, unajifanya utoke out hapa body, mwacheni ni mlokole huyo. Wanaenda disco usiku saa 8, binti amebaka melala. Na mimi nimeokoka. Wakija kesho baada ya siku 2 anakuja na masimu, anamwambia na downloadie. Imenua simu nzuri. Binti anashuhudia. Wananua mapasi ya kunyoshia nguo mazuri mazuri, binti anatumia kuazima pasi, wanakamnyima kumazima. Sasa wasimlokole bwana. Binti akasema, pasi zenu chukueni. Roho Mtakatifu akamwambia, usichukue na pasi zao. Ukitumia vitu vya watu wenye dhambi ni najisi. Mungu anasema usikae na watu walio najisika, usije ukawa najisi kuliko wao, hata kwenye nyumba zao. Na sisi watumishi tumeambiwa msiingie kila nyumba mkaenda mkana na kunywa, kwa sababu kuna nyumba zingine hazikaliki. Kwa hiyo Yesu akasema, angalieni na watumeni mwende kuhubiri, lakini si kila nyumba mtaingia, isipokuwa nyumba mtakazoziamini, ndizo muingie mlale, wakiwapa vyakula kuleni, lakini msitoke bila kuwaombea. Kwa hiyo ukija kwa mtumishi, nataka nje kwako, nakwambia okay, nashukuru. Lakini itabini ukiona nimekuja kule, jue umepewa kibali na Mungu. Imeandikwa msinge kila nyumba mpaka mzipime nyumba zao. Muulize mchungaji wako, hilo andiko mchungaji lipo? Mwinjilisti lipo? Mwinjilisti lipo? Maana mimi sike kitu natoa maandiko hapo. Sasa yule binti akafika tu akamwambia, na vyombo vyenu kuleni, sivipikii sivigusi. Yule
Yule binti alifiwa na babake na mamake akiwa yuko form 2. Paka ameenda chuo kikuu, anaenda maofisini kuomba watu kumlipia ada kwenye ofisi ya manispaa. Na mdogo wake na akili. Sasa hivi wako Ulaya. Mdogo mtu na mdogo mtu. Walipasua masomo. Maana walikaa kwenye maombi, wakawa nasaidiwa, wamesoma kwa kusaidiwa saidiwa. Wa na walipiga masomo wako Ulaya. Kama mnakumbuka Tanzania kuna binti miaka 5 imepita alitangazwa Tanzania nzima ndio mwenye akili kutokea Mwanza. Aishaenda. Sasa hivi yuko Maulaya, ndio wake kwa Ulaya na Yesu anaye. Utasema nini? Hasa wewe chakula tukadogo umekwenda. Jifunze kukataa maisha ya dhambi. Jifunze kupambana na vita vya kiroho. Hii ni vita unatafutwa roho yako. Mtu anakuletea chakula lakini roho ndio inatafutwa. Sasa hivi mafilimasoni ni kibao. Na wenyewe anakuambia ili ujiunge umage madamu kila mwaka, uanze na damu ya mama yako na baba yako na mzazi. We, neno litakufanya uwe na macho ya rohoni. Shikile kinacho ni dhahabu. Neno litakufanya uwe Mkristo aliye hai. Mwenye msingi. Na maandiko yanasema Mkristo aliyeokoka awe na chakula siwe na chakula. Utaona sura yake na furaha. Sasa ngoja ukute Mkristo ambaye hana msingi. Ngoja tumsome huyu hapa. 49. Nimaliza fulishudele katano. Halafu tuombeane. Maana hatujachelewa hata sana. Hata hivi ni mafoleni ni mengi. Ukiangalia Luka 6:49. Mstari wa 49. Angalia kundi la pili. Yesu anasema lakini yule aliyesikia ila hakutenda. Unaona? Aliyesikia ila hakutenda. Mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu ikaanguka mara na mangamizi yake nyumba ile ikawa makubwa. Ni Yesu anaongea. Ni Mkristo aliyemwamini Yesu. Msiwa kanisa. Ni Mkristo aliyemwamini Yesu. Alafu akaishia kuwa Mkristo tu. Kumbe kuna Wakristo tu na Wakristo. Tofautisha ile o na u. Kuna Mkristo tu na Wakristo. O waliendelea kuwa Wakristo watakatifu. Alafu kuna Kristo tu wa kila Christmas, Pasaka, mwisho wa mwaka. Wapo Wakristo wa matukio. Sasa kama unataka kubaki kuwa Mkristo tu unabaki. Kwa sababu wakati mwingine kuna vitu Mungu hawezi kuviruhusu vije kwako vya baraka, msababishaji ni wewe. Fanya mambo yanayofanya Mungu akubariki. Fanya mambo yanayofanya muujiza uje nyumbani kwako. Fanya mambo yanayofanya maisha yako yabadilishwe. Ukiomba kidogo Mungu anashuka. Bwana sifiwe. Sasa hawa ni watu walioamini Yesu, hawakujifunza neno. Matatizo yakija wanapigwa, wanaenda mazima. Yesu anasema maangamizi yake ni makubwa. Ndio watu wale wa Kristo wanakufa ovyo ovyo, unashangaa. Mkisa na rogwa, anakuambia mtumishi nilirogwa. Siku moja nikiwa Singida niko na mke wangu, askofu mstaafu wa kanisa la FPST. Akaja pale nimuombe na mke wake, nililia, niliona huruma sana. Yule baba ni wa miaka 70. Alikuwa mnene kama mzee wangu wa kanisa. Halafu alishahubiri makanisa ya FPST Singida kayapanda mengi, akiingia pale anajua ni askofu mstaafu amekuja. Naona mambo yalivyoja. Kaja na mke wake. Yule mama alikuwa mtu mzima kama mamangu. Tena alikuwa mama hivyo. Na mke wangu akaka binti. Nimekaa tumeenda pale kanisa limejaa FPST, niko nahubiri semina. Yule mzee kaja siku ya Jumamosi. Maskofu wetu wamekuja kuchungulia vijana wao wanaendeleaje na semina. Hasa alipokuja akakaa pale, kakutana na moto. Tena alikuja akasema kumbe yeye alikamatwa. Yaani yule mchungaji mstaafu yule mzee alistafu kazi, alafu kaingiliwa. Kumbe walikamatwa tangu wakiwa wanatumika kwenye huduma yao. Ya hawakuzaa mtoto wala cha babake na mtoto, walifungwa na hiyo madhabahu. Ile madhabahu iliwafunga. Baada ya kuwafunga wazai, bado ametumika, amestafu tu, kile kimzimu kikaona haitoshi, kimewanyima uzao, kikaingia kwenye meno. Muda wote anakuwa anatafuna chakula. Yuko kuanzia asubuhi, jioni, usiku, mchana.
24 ukiona kanae unaweza kufikiria atafuna majojo mabegiti yale mnaita au kuna kitu anakitafuna mdomoni maana anaongea anafanya unajua mtumishi yani nahubiri sana wewe unjaribu sasa baba unatafuna nini ah niko hivi vinatafunishwa na kimzimu anavunja mke wake nikamwambia anasema hani mkiwa umelala usingizi ndo kabisa yaani unasikia kama anavunja mamifupa kacha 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 mama anasema mpaka naogopa yule mama nikamwangalia akasema wewe mama ni kweli anasema mama ulikaa bila kuzaa mke wako mamangu eh nilipoweka mkono tu eh kanisa lote ukasimama naangalia yule baba ndo mume wake amepewa heshima kakaa kule ndo kama baba askofu amekuja kuangalia semina mkutano amekaa pale mama kala mzinga pale chini ehe leta maiki kama kada yangu mpe imekuaje wewe pepo unakuja ukaka kwa mama mtumishi hivi mtumishi wa Bwana tunaondoka tunaondoka tulikaa miaka mingi mlikaa miaka mingi okay mkafanyaje alikuwa anahubiri sana tukaingia tukazuia uzao tukachinja kwa sababu alikuwa anatoa mapepo watu wetu wanawatoa kwa watu wetu eh eh kanisa la FPCT Singida mjini nilipiga pawa nikasikia hasira na unajua huwa nawafanyaga maombi fulani ya kumdai Mungu nikamwambia baba wewe ndio ulinitoa msikitini Yesu Kristo le hai kama nilijifanya mimi kujiokoa niache hapa hapa lakini kama wewe ndio ulinitokea ukaniokoa shuka hapa nikuone mzima mzima nateketeza ile pepo wewe tunamwachia nikamwambia nataka azae kama mke Ibrahim alizaa miaka 90 anazaa ndio nikaondoka pwa yule mama akatupikisha mavitu nikamwendea yule mzee nikampiga naye pawa mzee watu naye chini yani watumishi wa Mungu wa muda mrefu kumbe nao wamekamatwa hivi mnafikiri na watania ngoja niwaambie kitu nani anamjua askofu Mamasika nisheni mkono askofu Mamasika mnafahamu hivi mnajua mimi nimelala kwake wiki mbili mwaka jana mwaka juzi mke wangu simama wakuone simama simama unajua mke wangu amefua nguo sana za mama za askofu Mamasika pale Kibaha hivi unajua tumekaa Kibaha sisi wiki mbili tumefua nguo nilikwenda kuvunja madhabahu pale nilimwambia kila kitu kwa simu nikamwambia mama I'm telling you huyo ni mtumishi wa Mungu lakini kuna madhabahu ambayo shetani amechezea familia ya askofu. Sasa ninawasha gari langu mwenyewe mzima mzima. Maana mimi sio kama mtumishi kwamba kamechokachoka sana. Nilimwambia napiga funguo na washa gari langu. Nikichoka kudrive mkiongo atadrive. Tulikuja na gari yangu na nikamwambia itambeba askofu Mamasika kwenye gari yangu. Tukatoka Dodoma nikawasha gari nikaja. Mama akaanza kulia. Namwambia mama ufunuo kwa simu. Kuna 1 2 3 ndio. Kuna 2 3 4 ndio. Na kuna ila ndio. Naona watoto wako wako Ulaya wamefungwa. Hakuna neno leo wala kuoa. Ndio. Nakuja. Na askofu alishindwa kumwambia kwa sababu anamuogopa. Mtu akishasikia alikuwa ni askofu anaweka ndio baba. Lazima ufunue Mungu ukija tunasema mtu apone asiende jehanamu. Usimdharau mtu. Kwamba timi kwa sababu eti msio askofu ni mimi mtumishi. Roho Mtakatifu hajui cha huyu ni nani huyu ni nani. Roho Mtakatifu mzee akiingia ameingia. Mungu haangalii ni kirema ni nani. Mungu anasema wanadamu ni wa thamani machoni pa Mungu. Na wewe usijidharau ni wa thamani machoni pa Mungu. Haujui umebeba karama gani. Mtumishi nililia. Nililia. Nililia sana. Hakuna kitu. Yule askofu ana roho nzuri sana. Ana roho nzuri yule mzee. Lakini kuna shida kweli pale. Na sijui na hali gani sasa. Mke wangu nikamwambia mke wangu fua nguo tupate baraka. Anaamka pale baba naomba nguo. Ingia mpaka chumbani kadeki kule. Deki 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 deki.
yule askofu tusikie tunatoka akatubariki na wabariki wanangu. Tukawasha gari yetu tukaondoka. Sikurudi tena Dar es Salaam, ndio tumerudi. Na hajui kama tuko hapa. Lakini kumbe katika utumishi nikajifunza kwamba unaweza kutumika vizuri ukaishia pabaya au unaweza kuanza vibaya ukaishia pazuri. Hatujui. Lakini kinachotusaidia ambacho Mungu anasema ni utakatifu, kusimama katika neno. Tunabadilisha tabia katika neno, tuishi katika neno. Wewe ni Mkristo, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kama mtoto wa Mungu. Mimi nikianza kushuhudia ushuhuda wangu, hatujafika kwenye mahali patanoga. Pananoga leo ni Jumatano. Na acha niseme. Bwana asifiwe. Ndugu zangu kanisa, hatua ya mwisho ni ya kunyakuliwa Yesu akija. Kwa hiyo katika hizo hatua tatu za kuokoka, unatakiwa ukute kwenye hatua ngapi? Chagua. Yesu akija ukute kwenye hatua ngapi? Au ukute na wokovu katika zile hatua tatu za kuokoka, unataka Yesu ukute kwenye hatua gani? Unataka kuokoka siku Yesu anakuja? Niuseme baba naokoka? Au unataka ukute kwenye mazingira gani? Hatua ya pili ya kubadilisha tabia. Changes. Sasa kuna watu wameokoka wako kwenye tabia zao zile zile, bado ni machawi. Wameokoka bado ni maongo. Wameokoka matabia ni yale yale, hajawahi kuvua utu wa kale. Hii kitu kilimpa tabu sana Paulo. Akawa anawaambia Wakristo na waandikia nyaraka wa Galatia, mpaka anasema nyewe mmerogwa. Hawabadiliki tabia. Ukihubiri kidogo hujamaliza, mtu alishaondoka. Hii tabia na yenyewe siku ya Jumapili inakera. Ila Jumapili kwa hapa sijaona. Sikuona. Lakini ukienda makanisa Anglikana nimehubiri kwa sababu walikuwa wanafanya hivi. Aminieri nilikuwa nachukuliwa. Kanisa la Anglican Tanzania watanizungurusha Dodoma, Morogoro, Moshi, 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 wapi wapi. Nchi nzima. Wakimaliza waroteli wananichukua. Nazungurushwa twende kule, kwenda kule, kwenda kule, kwenda kila sehemu wiki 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 wiki. Makanisa kipenda kwa. Sasa nikajifunza kuelewa mambo. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Huwezi ukanyakuliwa siku Yesu anarudi. Unatakiwa ukute kwenye position ya kubadilishwa tabia. Kwa sababu nimekuta watu wengi hawajabadilika tabia zao, ni zile zile. Yaani na usipokubali kuishi katika neno, unakuwa mzigo kanisani. Wenzio wanaomba, unawaingiza kwenye wanaomba, wewe unachana nyavu. Wanashona nyavu, wewe unapasua. Unapiga tu kukan kan kan na mkasi, unatoboa. Maombi yanaenda. Unakuwa na mzee inakuwa michawi kanisani. Yaani naenda kule, unajua uchawi ukoje mzee? Ni ile hali ya kutokuishi maisha matakatifu. Huo ni uchawi. Maandiko yanasema atendaye dhambi hutenda mapenzi ya ibilisi na baba yake ni sangoma. Ibilisi. Nikimwangalia ibilisi sura aliyopewa na Mungu ni nyoka. Sasa wewe ni mtoto wa nyoka? Hapana. Kuanzia wewe na kizazi chako, kataa kuwa mtoto wa nyoka. Na ukitoka humu leo, utoke na hasira, uende ukakamate mamlaka ya kuvunja madhabahu, umwambie shetani sikia. Yaani ushike mashuka yako, uambie haya mashuka na yashika. Na kile utakachokifanya ndicho Mungu anafanya. Sema amen. Ndugu zangu kanisa, shamiri nikaa kwenye Uislamu. Baada ya kuwa shehe wangu yamempoteza yale majini pale katika mkoa wa Tanga, kwa sababu amekataa kutoa mtoto wake kafara, ule uchumba wa mimi na ule msana kijini ulivunjika. Yale majini yakanibadilikia. Sasa ulivunjikaje? Si kwa furaha, yalitafuta na mimi yanipoteze. Sasa kwa sababu nilikuwa sijui Yesu, nilikuwa sina, nilikuwa navaa kanzu na kofia. Tunajua la ilaha illa Allah subhanallahu tawakkaltu, eti ndo maombi ya kujikinga, ndo kwanza unayaita. Katika Yohana 14:14 Yesu alishasema jambo lolote mtakaliomba kwa jina langu nitafanya. Jina la Yesu ndo likuja kupasua miamba. Sisi mimi katika Uislamu nilikuwa sijui. Tunaona Wakristo wakiomba wanafanikiwa, sisi mbona hamna? Ukisoma ile dua Qur'ani mashid nani aya za nani, jini linafurahi. Sasa nikaenda Misri, natoka Tanga na kurusha kwanza kidogo shuda.
Nilipopelekwa Misri nikapelekwa tukapelekwa vijana kama 12. Na wengine tulikutana nao wametoka Burundi, Rwanda, ndio kipindi kile Osama bin Laden alivumavuma sana. Osama ndio anachuo. Huyo Osama bin Laden ni mjukuu wa Osama bin Laden ambaye alikuwa ndio mfalme wa Saudi Arabia, ambaye wana vyuo vikubwa ndio ambao yani wametengeneza mji wao unaitwa Riyadh. Huko nje kidogo ya nchi ya Saudi Arabia. Kwa hiyo pale ni makao makuu ya ngome ya wa jamaa. Haleluya. Sasa kule nikafundishwa. Sizungumzi dini ya mtu, nazungumza maisha niliyopitia. Kama kuna Muislamu ananisikia, ubarikiwe kwa jina la Yesu na uokoke. Amen. Sasa kule Misri tukapekwa kwenye chuo kinaitwa Al-Azhar. Mzee, kuna maandaki chini. Nikasema na maandaki ni ya nini? Kwa sababu mimi nimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namtafuta Mungu aliumba. Mungu wangu. Wa kana an atrabu bil ilma, nimekwenda kutafuta elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nilichoenda kukutana nacho sio kile kilicho kwa nimeenda kukitafuta. Tukaingizwa ghafla. Tunatangaziwa wanafunzi wametolewa Burundi, Zambia, Mozambiki, Zimbabwe, vijana wa Kiislamu wakasema tumewaleta mwende mkapiganie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikasema nimekwisha. Naona bunduki zinaletwa, panga zinaletwa. Na hivi ni vya nini? Wasema ni kwenda kupigania jihad, kumpigania Mwenyezi Mungu. Sikia, huwezi kwenda mbinguni kumwaga damu ya mwanadamu. Wala Mungu hapiganiwi, Mungu anajipigania mwenyewe. Nimekaa miaka 6, mnakaa kwenye mahandaki humo, mnatoka. Wametengeneza vitanda, mavyumba mule, utafikiri huko chini ya ardhi. Kifuniko kidogo na shuka, kuna barabara. Mnajificha huko. Sasa angalia wale wa kanisa lililokuwa pale Misri, walilibomolewa wakawateka wachungaji, na wale mapadri waliokuwa wameenda pale missionary wakachinjwa. Ninaona mmoja baada ya mwingine, ndio nikasema kwa sababu wakitekwa wanaingizwa shimoni na kule ndiko tunalala. Bwana sifiwe. Ngoja nimalize, muda sio mrefu. Kwa hiyo kitu kutokea ndio shamiri, nikasema Mungu wangu, ndio haya mambo wanawatia moyo. Ile nchi ya Misri ilikuwaje? Mungu akaipiga mpaka leo. Na ilipopigwa nilijua kabisa kwamba hii ni ile damu ya wamishonari. Mungu aliwapiga wakapigana wenyewe kwa wenyewe mpaka leo. Kila nchi ambayo ilihusika kumsotea Mungu wa Israeli ilipigwa. Libya ikapigwa. Huyo Gaddafi ndio alikuwa amemweka kuwa mwenyekiti wa chama cha OAS kuharibu makanisa yote. Alikuwa ndio mwenyekiti. Kajenga mayudo, kajenga manini, kajenga huko Moshi kwenda hiyo barabara kwenda Moshi, kila mahali ameweka misikiti ya kijahidi. Sema amen. Sasa nilipotolewa Misri, kwenye ndege inaletwa Somalia. Kule ni wa Somali. Sasa nisikilizie mziki wake. Kule tena wakasema tunaanza kufika, wakateka vijana, wakateka wachungaji, watu wanaletwa wamefungwa kamba. Makundi, unaogopa kumuua mwanadamu mama, inahitaji roho ngumu. Inatisha. Tena bora usione. Hasa ndio nikatolewa kule nikaletwa Mwanza. Sinone kikabizi waki msikiti pale cha Warabu. Sema amen. Mwanza pana makanisa lakini pana Waislamu. Nikaanza kuwa kiongozi. Nikapewa gorofa zuri la kukaa, gorofa la 3, wakanipa na kila kitu. Hafu nilikuwa naongoza Warabu sasa. Sasa kisema tumeletewa kijana mdogo mdogo, katoka Warabuni huyu, ana mafunzo mazuri, inshallah. Mimi naongea Kiarabu kweli kweli, sio mziki. Na hii gorofa nilokuja hapo kali yako nakaa nao. Mara tulipofika tumefika kwenye nyumba zao. Wale ni wa China lakini asilimia 90, maana ile nyumba tunazokaa ni apartment. Sasa kwenye hizo nyumba juu kuna vyumba huko na kila kitu. Nyewe mnajua Dar es Salaam nyumba za apartment, lakini wanakuja wa Misri, tuko na Komoro. Juzi wiki iliyopita tu tumefika mke wangu tukafanya maombi. Kumbe gorofa la 3 mama wa Kiarabu Misri kala mwereka, yani pepo limepanda limempiga chini. Asubuhi yake mashtaka,
Juzi tunaitwa na kale ka Filipino kameneja kapale akasema amefanya maombi mabaya. Kuna mke wa Mwarabu yule ameanguka amesema alikuwa hoi sana. Mke wangu akasema washindwe kwa jina la Yesu au waokoke, hayo ni mapepo. Sisi tunaomba kule analipuka. Tukasema basi tuhame, tupende hela zetu. Na nipeni changu niondoke. Maana mimi sipende kuna nini nimwache Yesu. Ilikuwa jaribu sasa. Na pale mnalipa 600,000 na 500,000 kwa mwezi mmoja. Nikawaone niwapa 700,000 ya mwezi miwili. Pale apartment. Sasa yule dada kufika kama nipe hela yangu niondoke. Ndio tuko tumekaa wiki ya kwanza. Rudisha. Unirudishe na hilo deposit yangu. Wakaniambia wale kwa dada mmoja nimlokole sasa yuko pale ndo secretary akasema huyo dada anapenda hela hawezi kurudisha. Au kaenda kwa Filipino kanapenda hela. Sasa kama hapendi hela anapenda hela na ananisumbua sumbua. Hao Waarabu wamepanga ghorofa la juu. Mimi niko la tatu, floor ya tatu. Sasa tumefanya maombi niko kwangu. Wao kinachowanifanya nini? Kama wana mapepo waokoke, hapa ni kuokoka. Maana ukiokoka mapepo yanaondoka. Wale Waarabu wakaja hawajui Kiswahili kaanza kusema Sheikh Amir, wakasema wewe ndio ulikuwa unaomba pale. Nikamwambia ana kana astajibu adwai bismillah Yesu. Nilikuwa namuomba Yesu. Waatalim Nasar wewe mkesi kaambia na ana kana talamidhi fi madrasa islamia wa ana bismillah Abdurrahman kana bismillah Abdurrahman wa amil alana bismillah Aminir bi annaka ana laysa almuslim ana uhibbu Yesu wa ana ليس المسلم انا النصارى باسم العمير كيف لماذا فاخبرني نيامبيه سا ميمي نilikuwa naitwa Abdurrahman Amin sasa hivi ni Amin nimeokoka nampenda Yesu wakaniangalia wakasema ah sha ma mushkila ma mushkil mushkilat mushkilat yani na matatizo nikamwambia na wewe una mushkilati na wewe una matatizo sema amen. Lazima tuyashinde katika yote. Baada ya hapo akaja Mwakasege wakaweka hema kubwa. Nikasema sasa huyu ndio kichwa changu kitakuwa halali yangu. Kumbe wakati napanga hivyo Yesu anasema Aminieri ndio unakwenda kuitwa Aminieri sasa. Yaani siku zako zimekwisha za kubaki kwenye hiyo imani. Wakati ninafanya mipango ya kwenda kuvamia kumbe ndo najiandaa kwenda kuokoka bila kujua. Wewe kama unafikiria kutania, mpigie simu mtumishi wa Mungu Mwakasege, mwambie tuna kijana wako hapa, atakwambia. Kwa nini unafikiri ni sawa? Ananifahamu vizuri, si mtoto wake? Wewe unataka kusema mtoto wako leo umeokoa kwenye mkutano? Kakuvuruga madhabahuni, afa kaokoka. Wewe si sawa? Sema amen. Sasa nitaeleza kesho nini kilitokea? Tulivurugaje? Tuliendaje? Tulikamatwaje pale? Tulikamatwaje pale na mapolisi, nilikwendaje mpaka gerezani? Nikakaa siku tano mule. Hata polisi wana kumbukumbu zao pale. Sasa nikakutanaje na Yesu? Hiyo nitaunganisha kesho kwa sababu siku zimetishia. Nilikutanaje na Yesu mama? Utalia. Haikuwa ni jambo la kibinadamu, hata mimi sikutegemea kwamba ipo siku moja nitamhubiri Yesu, nitakuja nibadilishe niache ndugu zangu wa ndugu zangu wote nikaitwe Aminieri. Nilikuwa sijui. Kwanza kuniambia habari za Yesu ilikuwa ni ngumu sana. Lakini leo nasema Yesu ni Bwana. Mungu ni mwema. Nilikuwa sijui kuimba, najifunza kuimba. Nilikuwa sijui kucheza vizuri, najifunza. Naishi katika neno na najifunza kuishi katika neno na kulihubiri neno na kuwaleta watu katika njia ya wokovu. Sema tu sasa gari yangu imeharibika. Gari imeharibika mzee wa kanisa. Gari yangu imekufa. Nina gari ambayo huwa napeleka injili. Yaani ukinikuta utacheka. Ninachukua, huwa namchukua mke wangu namwambia sasa wewe mama. Hiyo siketi hiyo, hizo nguo vua weka pale. Vaa suruali. Unavaa jeans, alafu chukua kanga valia juu. Na mimi navaga majeans, sivagi masuti suti na kaga pembeni. Na tena huwa nakunja na kwenye begi kwa heli. Nyumba yetu wewe dada wa kazi nenda nyumbani likizo. Kisa ninajua nikiondoka hii nyumba ni ya mtumishi, naweza kaita wafulana. Nafunga roki gate. Nyema mbwa mtabaki huko. Namwacha mlinzi atakuwa anakuja anafungua na hapa mbwa anaondoka. Sasa mimi kwangu na mbwa nimeweka, maana yake hamna kuingia ovyo ovyo pale.
si kwa sababu ya vitisho vya Uislamu. Vitisho vyao, kwa hiyo ukiingia kwenye 18 karuka tu geti, yani mna maumbo ya hatari, yani yatakugawana. Kuna ulinzi wa malaika na kuna maumbwa na kuna Yesu. Vyote vimo. Kwa hiyo kitu kilifanyika gari ile tulipewa kwa gari ile. Sasa ile nilikuwa napakia mule Biblia naweka na mabegi na mwambia mke wangu tuende sasa. Tunaweka na unga. Tunachukua debe za mahindi tunasaga. Tunachukua na chakula na mboga tunaweka na hela ya akiba na maji ya kunywa. Nanua kama zile dozen ngapi. Tunatoka Kigoma tunasafiri usiku na mchana kwenye msitu. Tumeweka nyimbo tu za kuabudu kwenye gari, nimeiko naendesha gari. Tunakwenda vijiji vya Rukwa huko kwenda kuwatafuta watu wanaokaa mavijijini wanaolima mashamba, walihamiaga wakaishi huko na watoto wao, walishakaliwaga na mizimu, wakilima hawavuni, analima heka 5 anavuna debe 3. Ameshatiaga huruma. Vitoto havina nguo, havisomi. Baba akipata mavuno kidogo anauza, anaenda anakunywa pombe. Tunaenda kuwatafuta hao. Yesu alienda mijini na vijijini. Tukifika pale mzee, nachukua ile turubali yangu na naweka mahema, tunakaa mke wangu hatulali kwenye nyumba zao. Tunakaa kwenye mahema. Polini, kanyumba kamoja kako hapa kingine kule, kingine kule na ni wakulima wa mashamba. Tunatembea kwenye msitu sasa. Nakuwa na chupa zangu za maji ya kunywa na boxi za Biblia nabeba kichwani. Hivi. Hello? Ninaenda. Ninaenda. Nafika. Nimetua box hivyo. Mama Bwana sifiwe amen. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mnaendeleaje maisha hapa? Nzuri. Basi tumeleta amani ya Bwana. Tunajitambulisha tukimaliza tunaimba tenzi za rohoni. Yesu kwetu ni rafiki. Mnaimba na na wengine wakuta walikuwa wa Kristo walishapotezaga neema. Yaani wameshasahau wana miaka 6 hawajai kusali wala kuimba tenzi. Kufufua roho za watu. Mungu anatafuta watu watakaoenda. Na Mungu anasema nani ni mtume? Utalia. Baba mmoja tukamkuta pale kuta amegombana familia yake yote hawapatani watoto wake wanataka kumuua baba yao. Wanavuta bangi tukawapatanisha wale watoto wakapiga magoti akasema baba Bwana Yesu tusamehe tukawapatanisha familia wakalia baba yao akawalaki watoto wao tukawapa Biblia tukamuza senato hawakupenda tuondoke wakapendana tukafundisha tenzi tukakaa nao wakatusaidia kutuonyesha na nini nyumba nyingine kule mwashuhudia habari za Yesu wakatupeka tukashuhudia tukatoka tukaenda kwingine nimefanya hiyo kazi na mke wangu nimemwoa amenikuta nafanya hiyo kazi ilinitia huduma ya kitume ndani kuliumbika kitu kikubwa sana kwenye moyo wangu sikupenda tena ile injili ya kujionyesha usimame mbele za watu wale kwa maana siku hizi kuna manabii ni wengi mtu ametoa kapepo kadogo ni nabii anashona na suti ndefu nyeupe mke wake ndo muhasibu yeye ndo askofu vitoto ndo kwaya kanisa linaanza hao hivyo wamekuwa wengi alafu anagomania watu alafu anasema Bwana amemtuma yani Mungu amekutuma uje uweke kanisa karibu na KKT posta Tanzania kwa hiyo wewe huku nikotoka hakuna nafasi ya watu sifurugu hii kama kanisa lenyewe mtu tunatafuta watu wajae Lutheran tunahubiri injili watu wajae wamuone Yesu kupitia kanisa hili naona kuja na kanisa lingine hapo mwingine pale sinifurugu hiyo kuna shida. Watu ni wengi, twende vijijini, nyumba kwa nyumba, tukawashuhudie watu kwa sababu lengo ni kuhubiri kuleta watu kwa Yesu. Sasa imekuwa kama biashara. Nuwama biashara. Na wengine wamekuja Dar es Salaam wakasema, ukienda kumuona nabii anakuomba milioni 8. Kumuona 500,000. Kumuona tu 500,000, mwingine 600,000. Imekuwa biashara. Sasa zile boxi tukishafika, tunawagawia Biblia wanaoka. Tunaenda tena kijiji kingine. Sasa ile gari imeharibika. Kwa hiyo ndio nikamwambia mke wangu sasa tutaenda mguu kwa mguu. Maana hata wale wazungu tukafanya nao wale corona mwaka jana hawakuja. Tutakuwa tunatembea kwa mguu. Na mimi kwa mguu napenda sana maana huwa napenda nitembee zaidi ya masaa 3.
Nikichoka tutalala hapo hapo. Ili mradi nitakuwa nimemtumikia Mungu kwa nafasi yangu. Kila mtu anamtumikia Mungu kwa nafasi yake. Lakini tuna Wakristo wengi wana magari. Unakuta mtu ana magari matatu, manne, matano, ameyapaki tu hayana kazi. Yako mu Dar es Salaam. Mengine ametoboka matairi ameacha tu. Sio yaleti akafanya kazi ya Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Leta, mwambie Aminiere chukua hiyo hapo nenda nayo. Mimi naenda mavijijini huko napeleka injili na unaniangalia. Siku hizi ni mtandao. Unakitaka kuangalia mimi naenda nataka kuona unapiga simu live unaniona. Niko hapa ndo huyo hapa. Hapa tunavuka mto mvua inatunyeshia unaona? Tunakwenda kwenye matope huko. Ambako wengine watumishi wapendege kufika. Unamwalika mtumishi wa Mungu anakuuliza, "Gari yangu inafika huko?" Yaani cha kwanza badala ulize roho za watu anauliza gari yake inafika. Na hawapendi kualikwa vijijini. Wanataka walikuwa mjini tu. Mungu atusamehe sana. Na wewe nakuagiza leo, nenda ukawe balozi wa Mungu. Kawashuhudie watu habari njema, ukawe balozi wa Mungu, ukawe wakili wa Mungu. Na hata kesho kabla tujamaliza semina wiki hii, naomba ukimleta mtu nitakupa naandiko Mungu anasemaje juu yako. Kesho Mungu anasema mtu atakayehusika na roho ya mtu. Watu wangu nami nitaleta watu watakaohusika na maisha yao. Mungu atafadhili maisha yako. La mwisho naomba tusimame tuombeane. Ndio nimeshamaliza hivyo. Tujitahidi kuwahi na leo ninawapa hongera sana. Nimeona watu wanazidi kuhudhuria na kanisa hili wanaendelea kumheshimu Mungu. Wanakwaya wanazidi kunipa furaha. Hawa jamaa Glory Morning wapo, jioni wapo, mchana wapo. Kwa hiyo nimewapenda sana wanakwaya. Kwa hiyo niombe sasa ushike mzee karibu, mzee wape utaratibu. Wale ambao waliokuja kuniona nilikuwepo leo asubuhi na kesho saa 3 asubuhi nitakuwepo tena. Mimi nitakuja kama kuna watu wanakuja kuniona tutakutana asubuhi saa 3. Nikija nikikaa saa 1 nikaona hamna mtu nitaondoka. Nitarudi kwenye shughuli zingine ili nije mchana. Kesho, hebu sema kesho. Sasa kesho nitashuhudia nilikutanaje na Yesu, namna nilivyokufa akataka kunizika Waislamu. Nitaeleza kesho. Wale mnaotangaza kwa television saa 11 kamili jioni uwe kwenye mtandao, nitakuwa nikielezea nilivyokutana na Yesu na nilivyolelewa pale Mwanza kanisani na jinsi ambavyo niliendelea na Yesu huyu nile naye ambaye leo ninasema ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu. Niombe sasa baada ya kushika sadaka yako sema maneno ya mzee karibu. Okay, moja tuombe sadaka, shika sadaka yako. Wewe ambao kwenye television unataka kutuma sadaka yako, kuna namba za simu zinapita hapo kwenye television. Hizo namba ni za account ya kanisa. Weka huko kwenye M-Pesa, hiyo M-Pesa ni ya kanisa, zitafika kwa wazee wa kanisa, zitatufikia kanisani. Jiunganishe na Mungu kwa njia ya sadaka yako na kwa ibada hii umelisikia neno la Mungu kwa njia ya mtandao. Hata kama uko nchi za nje unatutazama, tuma sadaka yako kwa njia ya simu ya M-Pesa ya kanisa zitafika. Na shika sadaka yako sasa mahali ulipo. Sema Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako. Ninakuja mbele zako. Uipokee sadaka yangu. Ikawe ni mbegu siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu. Wewe ulitukabidhi ardhi. Na ardhi ile shetani akatunyang'anya. Lakini leo Yesu ulikuja kurudisha mamlaka ya kuvunja madhabahu za ibilisi kwa jina la Yesu. Naomba sote itoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sadaka hii ikawe ni mbegu isiyosahaulika katika maisha yangu. Katika maisha yangu. Ee Mungu, uikumbuke sadaka yangu. Uikumbuke sadaka yangu. Sisikii sauti, uikumbuke sadaka yangu. Ukumbuke kunibariki katika jina la Yesu. Amen.
Baba katika jina la Yesu Kristo mfalme wa mbinguni na nchi. Ninakushukuru Mungu kwa sababu unastahili heshima na sifa. Ninakurudishia sifa na utukufu. Tunasema asante kwa ajili ya jioni ya leo Mungu. Achilia ukuu wako Bwana, achilia neema zako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Watu wako Mungu wanakutolea sadaka. Sadaka ni ukumbusho machoni pako. Sadaka ni agano la kati sisi na wewe Bwana. Sadaka unapendezwa nayo Mungu. Naomba jioni ya leo sadaka hii ukapendezwe nayo Bwana. Ikawe ni manukato mazuri machoni pako. Bariki Mungu wanapotoa sadaka zao ili Mungu asibaki katika maisha simazi, nao wanahitaji kupokea majibu kutoka kwako. Na unapowabariki Bwana, wakumbuke ni zile sadaka ambazo Mungu walitoa mbele ya hema lako, mbele ya madhabahu yako, chini ya mchungaji wao, chini ya askofu wao. Nami naachilia baraka Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki sadaka ya huyo mmoja mmoja, bariki sadaka ya baba huyo, ya mama huyo, bariki sadaka na watoto wao Mungu. Sadaka hii Bwana, wanapotembea barabarani, mitego ya kila aina wanaowekewa, Mungu ukumbuke kuwalinda katika vitu wanavyovitumia, katika vitu wanavyovimiliki. Ibilisi huna nafasi kukaa kwenye vitu vyao katika jina la Yesu. Ninakupiga shoti kupitia kazi ya mikono yao, kupitia vitu vyao, leo tunakungoa katika jina la Yesu. Na sadaka hii Mungu ikazungumze, ikaondoke na mahitaji ya mioyo yao. Baba, ninasema asante kwa mkono wako wa rehema. Mungu, hawatapokonywa chochote kwenye mikono yao, kwa kuwa mikono yao wamejiunganisha katika madhabahu yako kupitia sadaka hizo walizonazo. Nawe Mungu ni Mungu unayejibu, ni Mungu usiyedhulumu, ni Mungu unayerejesha katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru, amen. Upokee kwa jina la Yesu. Sasa mnapoleta sadaka hapa, unaleta alafu narudi mahali ulipo ili tukuombee baraka. Wimbo ambao unafahamika, mwimbishe nyimbo zinazofahamika, maana hata watu mkiimba nyimbo zinazofahamika ni rahisi kufanya mawasiliano. Bye.
makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Niombe wimbo mwe mnaimba kila siku. Nyimbo inayotengeneza uwepo wa Mungu mwe mnaimba kila siku. Mimi napenda sana nyimbo za tenzi za rohoni sana. Sasa niombe. Niombe. Kesho ni juma ngapi? Bado tuko katikati, tumefika katikati sasa. Tutafika nchi ya ahadi, tutafika. Mungu ni mwema sana. Na nimefurahi watu wanahudhuria sana mahali hapa. Ila mlete mwezio jioni ya leo. Niombe sasa wale ambao uko tayari kuombewa, una matatizo, utakuja mbele, na ule ambaye utakuwa umekaa hapo tutakuombea. Huyu mama tumuombea jana, yule pale tumepata taarifa yake amejaribu kuejeleza, maana sauti yake ilikuwa imefungwa haitoki vizuri. Ya ile sumu tumeitoa kuanzia jana. Sasa anadai ameandika kwamba yeye anakaa nyumbani kwake, lakini jirani ni mganga wa kienyeji. Unasikia maneno hayo? Jirani kuna mganga. Ukisikia mganga ni mtu mwenye mizimu ya kinyoka. Huaminishwa majini. Sasa walimchukua wakamwambia mpeleke pale kwa yule mganga, akakataa. Sasa inaonekana pale kuna vita vinatokea pale. Ndio vinapigwa pale. Kwa hiyo jioni ya leo ninapasua ile madhabahu ya mahali pale. Sema amen. Yaani ninataka niviungue kama nilivyofanya Tabora. Tabora nilimwombea mzee yule, alipopona alikaa mwezi mzima kwa yule mganga wa Kiislamu. Kanisa Moravia ni pale Usoke mjini, niko hapa, mganga alikuwa pale shehe. Ameleza wagonjwa pale ndio wanamwamini. Nilipiga maombi, yule mzee akaponea pale pale, kaja kalipokea kule. Kaja anatembea, alikuwa atembea mpaka kwenye. Na akaokoka akabaki pale pale kwa mchungaji Moravia ni Usoke mjini. Watoto wake na watu yule mganga akasema yusikani, niaibishwe na yule mtoto mdogo huyo shehe. Nikamwambia mzee tuma matunguli na yachoma, nikapiga moto, alihama na kuhama. Ndani ya wiki ile ile watu walifurahi sana. Shetani apigwe sipigwe? Apigwe sipigwe? Sasa tunaunguza vile vitu. Sasa nyosheni mikono juu tuombe. Naona hamna watu wanakuja mbele. Hamna mtu. Mtu kuja mbele kuna maana. Ni kuonyesha uhitaji. Kuja mbele ni kuonyesha uhitaji. Kuonyesha uhitaji mbele ya Mungu. Lakini hata kama na wewe ni mhitaji, ukisimama hapo huko uliko hamna shida bado. Wewe na amani tu. Mama, yule binti yako yuko wapi yule? Yuko wapi? Kamwite. Mwambie aje hapa. Mwambie kabla sijatoka madhabahu na muomba. Anyway mzee, ninakuona kwenye nuru sana mzee. Yaani hata kama mimi naambiaga watu, yaani naambiaga hivi, ukimwona binadamu yote nimeona, awe ana maisha ina ameokoka jaokoka, binadamu ni wasamani sana. Ana Mungu, anafanya dhambi, afanye dhambi. Yaani mwanadamu ni wasamani, piga ua. Na usamani wa mwanadamu ni ile damu ambayo Mungu aliachilia ndani yako, imetuza uhai wa Mungu. Hicho kitu kitunze sana. Huyu mzee ana neema. Na hiyo neema Mungu ulionayo ya kumsogelea Mungu ikakue ndani yako na ikawe na mpaki za chako. Hiyo neema tembea nayo mzee. Na kuna kitu ambacho Mungu ananisukuma nizungumze na wewe kupitia neema ulionayo. Mimi huyu mzee sijawahi kuzungumza na wewe hata siku moja. Kila siku namuona mzee. Lakini ana neema ya Mungu ndani. Ndicho ninachoambiwa na Roho Mtakatifu, ana neema ndani. Najua kuna watu wote mna neema hapa. Lakini kuna kitu ambacho nakiona ndani.
Mzee nyumbani ni mkoa gani? Nyumbani ni mkoa gani? Ndoko huko nakuambiwa. Bukoba. Sasa mimi ili usikie raha sasa. Nikupe nikufurahisha. Bukoba ile unaiona? Unaokisha usikia mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anayetumiwa na Mungu anatembea. Nimetembea nchi 27 za Ulaya na za Afrika kwa ushuhuda wa Yesu. Kwa ajili ya Yesu. Siki kwa Yesu nisingeenda hizo nchi. Tanzania hii hakuna mkoa ambao sijafika. Yote nimemaliza mikoa. Ukisema mineri Bukoba utashangaa. Na nikikwambia pale utashangaa. Utasema na fulani namjua. Pale Bukoba kuanzia Mreba mjini pale. Pale nilihubiri mpaka Waislamu wakaandamana. Alafu akaokoka. Kanisa Anglikana linatazamana kituo cha polisi hapo. Uko Mreba uko sehemu gani? Kanazi. Oh, ukitoka Mreba unapita kambi ya jeshi Kimondo. Ukiwa pale Kimondo kuna barabara inaingia inaenda juu. Mkono wa kulia kushoto kunaenda Bukoba. Jamani, niwaibie siri. Kabila ya watu wa Bukoba au watu Mungu aliwapa neema sana hapa. Wako vizuri. Mungu aliwapa neema ya akili sana. Na Bukoba nimehubiri pale mzee Bukoba mjini, nikaenda Kiaka. Kiaka unapajua? Pale daraja Idi Amin alipobomoa kanisa la KKKT wakati wa vita. Kanisa libomoa KKKT pale. Pale pale ndo nienda nikahubiri. Waislamu wakaandamana wakaja. Maana nilikuta afisa usalama asiye saidini nikamwambia njooni. Na wewe usidi njoo. Na wewe nini njooni njooni. Mimi nimeokoka. Mimi ndo huyu. Ni mtoto mdogo mdogo, haya fanyeni mnavyotaka. Mkitaka mnichome moto. Mkitaka mfanye nini? Sasa mimi nina mahubiri Yesu. Na wao walikuwa hawataki nihubiri Yesu pale. Unajua kilichotokea? Ni cha ajabu sana. Unajua alinifahamia pale. Sasa RPC wa Bukoba ni mzee wa kanisa KKKT Bukoba mjini. Alafu ni mzee wa kanisa. Wale jamaa walikwenda wote walionivamia. Yaani walipigwa, wengine wakaokoka. Wakabaki pale kanisa la KKKT. Kiaka. Ndio kisa cha mimi kupelekwa Murushaka, Kesho, Fasha, Mlongo mpaka Bushanga. Bukoba ni pazuri sana, lakini Mungu amekupa neema. Familia yako iko hapa? Watoto? Vyo. Sasa ukipata nafasi, ukipata nafasi, siwezi kusema zile baraka za mtu. Wengine wanapeleka kusikia vitu vya watu wengine. Na mimi nilisema hapa tuko live. Upate nafasi, kuna ujumbe ambao Mungu ananiambia nitakwambia. Kuna kitu unataka kufanya lakini Mungu anasema nikwambie. Kuna mambo unataka kuyafanya. Utakuja na mimi nitakwambia sasa. Sasa mzee wangu. Kesho mimi nitakuwepo saa 3 asubuhi mpaka najitahidi niwepo mpaka saa 8 niwe nimetoka kanisani kwa ajili ya kujiandaa ibada. Kwa hiyo utaangalia muda gani utakuja katika hizo time kuanzia saa 3 mpaka saa mwisho saa 8. Sitapata nafasi. Basi uje. Alafu useme kijana wangu, mtoto wangu nimekuja. Na mimi sasa nitasema baba umekuja haya. Mungu atasema na wewe. Kuna yule binti yuko wapi? Dada njoo. Huyu binti huyu ni binti wa baraka sana. Mungu anakupenda. Sasa Mungu anafanyaje? Anakupenda. Mtoto wako ana miezi mingapi? Mwaka mmoja. Sasa umekuwa busy sana. Sawa. Mama yuko wapi? Mtoto ndio yule. Eh? Baba, ninavunja roho zisizotokana na wewe katika jina la Yesu kwa mtoto huyu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Jitahidi. Jitahidi kesho. Huyu aliyo kwa ajili kazi, apende asipende, mwambie hivi. Mtumishi ameniita. Kesho uje ofisini. Mama, umenisikia?
aje saa tatu asubuhi aje. Yaani saa tatu asubuhi wewe ukiamka kwenda kazini ukaombe ruhusa, mwambie naomba ruhusa nimeitwa. Yule bosi wako nimwambia unafanya umeokoka. Eh? Umwambie sitaki kuongea vitu vingi hapa live. Lakini naomba unje hapa kanisani. Kuna ujumbe wako Mungu ananipa nikueleze. Sawa? Namna ambavyo natakiwa uishi maisha mapya. Asema Bwana wa majeshi, nimemaliza. Usipokuja ole wako, asema Bwana wa majeshi. Mama umenisikia? Nimemaliza. Sasa ukae hapa ni kuombea na kuombea. Nisheni mikono juu niombe. Semeni Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Katika jina la Yesu, naomba utubariki maisha yetu. Bariki maisha yetu. Bariki maisha yetu. Bariki maisha yetu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina sasa. Ee Bwana Yesu, tutoe sauti. Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Unifanye upya katika maisha yangu na siku zote ninakukiri wewe. Bariki maisha yangu. Bariki maisha yangu. Ninakataa kila aina manuizi kwa jina la Yesu. Mateso nilionayo yakayayuke. Yakayayuke kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninakiri kuishi maisha yenye furaha. Ninakataa kutumiwa na nyoka. Ninakataa kutumiwa na nyoka. Ninakataa kuchukuliwa nafsi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ewe pepo, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Achia mitego yangu. Achia mitego yako kwa jina la Yesu. Achia mipango yako uliyoipanga leo usiku wa leo. Ninaiharibu kwa jina la Yesu. Ikaharibike kwa jina la Yesu. Ikayayuke kwa jina la Yesu. Damu yangu haitaibiwa. Damu yangu haitaunganishwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, fufua damu yangu. Fufua damu yangu. Fufua damu yangu. Kama ulijefufuka wewe, damu yangu ikafanye kazi. Damu yangu ikawe na mamlaka. Damu yangu ikawe na mamlaka. Tueni sauti, damu yangu ikawe na mamlaka. Damu yangu ikawe na mamlaka ya kuitiisha dunia. Ya kuitiisha dunia. Kuanzia sasa, ewe shetani, hutashikilia damu yangu wala kuitumikisha kwa namna yoyote kwa jina la Yesu. Ninaikataa. Ninakataa kuchukuliwa damu. Kuchukuliwa damu. Sema kwa sauti, kuchukuliwa damu. Kuchukuliwa damu. Ninaufunga huo mlango kuanzia jioni ya leo kwa jina la Yesu. Sintochukuliwa damu kwa jina la Yesu. Sintochukuliwa damu kwa jina la Yesu. Sintochukuliwa damu. Damu ya msalaba. Damu ya msalaba. Damu yako Yesu ikakomboe damu yangu. Ikakomboe damu yangu na watoto wangu na familia yangu kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umesikia. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umejibu katika jina la Yesu. Sema amen. Sikiani kwambie, mtumishi wa Mungu anapokutamkisha maneno wewe tamka tu, kwa sababu kuna siri kubwa kwenye damu. Leo ni siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, mabaki siku tatu, ni nyingi sana. Kwa sababu kesho ninaongeza spidi, sema tunaanza tumechelewa. Nina vitu vingi nabaki navyo. Nataka nikueleze vizuri siri iliyo kwenye damu na namna ya kuvunja madhabahu. Leo tumeanza kuvunja madhabahu. Vita vya kiroho katika madhabahu, katika vitu tunavyovimiliki kwenye majumba, kwenye mashamba. Sasa sikuingia hata huko, nimeishia pale. Tuna kesho tutakuwa hapo. Namna ya kuvunja madhabahu, kukomboa nyumba yako, namna utakao kukomboa gari lako, namna utakao kukomboa mashamba, watoto wako waliotekwa. Jinsi uone shetani anavyoteka mavitu, unalala kwenye nyumba ambayo imetekwa. Na nyumba zimekuwa manuizi ya kifo, kila mwaka wanakufa watu. Inawezekana kaka kwenye hizo nyumba za namna hiyo. Ulinunua nyumba, hujui aliyokuuzia aliacha nini pale. Kwa hiyo kesho tutakuwa kwenye ujumbe huo, namna ya kukomboa vitu kwa kutumia mamlaka ya Roho Mtakatifu Mungu aliyotupatia.
Semeni amen. Usikubali kuharibiwa kwa namna yote bila utaratibu wa kimungu. Mungu hamharibu mtu. Mungu alituumba akatuwekea maagano ukaa kwa miaka mingi duniani. Lakini kumiliki vitu bila kupata ajali. Leo tuko hapa, kuna watu wameshawekewa muhuri mzee, hata vuka mwezi wa tisa hata fika, wala mwakani. Kuna ambao mzee wameshapangiwa, yani mwisho wao wamekadiriwa siku za kuishi. Wameonewa kwa uonevu wa kishetani. Michawi ilishachukua jina, yani huko hapa jina lako lishachukuliwa. Kwamba huyu mwisho wake ni mwisho wa mwaka huu. Mwakani hata uona. Leo semina kama hizi, Mungu anasema utavuka kwa jina la Yesu. Wale wote ni magari magari wote, kuweni makini sana katika kukomboa vitu. Una pesa, kuwa makini kukomboa vitu. Shetani ukaa kwenye pesa. Kwa hiyo kesho uje unisikilize mapema. Nataka nizungumze vizuri jinsi unavyotakiwa kukomboa vitu na jinsi shetani anavyokaa kwenye maji, kwenye nyumba yako, kwenye vitu mbalimbali, na Mungu anasemaje juu ya hivyo vitu. Mungu aliyekuumba anasemaje? Unatakiwa kumilikije nyumba yako? Unatakiwa kumiliki biashara zako, zile hela zako unachukua benki, unatakiwa kumilikije? Biblia Mungu ametoa maelekezo na nitayasema. Na kwa nini Mungu anasema? Kuna nini? Halafu nitaunganisha na damu. Pale unapoambiwa ili uwe tajiri, mwaga damu za watu. Ni kwa nini? Nitatoa siri kesho. Mwambie nani yako na wewe mnatusikiliza mtufuatilie kwenye system, nitazungumza. Mimi kile nitazungumza kile ambacho Mungu amekusudia niseme, nitaacha hapa kwenye kanisa. Bwana sifa sana. Sasa watu wanakufa kwenye vitu vyao, wanachinjwa. Nishele mikono niombe. Nishele mikono juu niombe. Naenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, naachilia uzima katika jina la Yesu. Madhabahu vunjika. Touch, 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 touch. Vunjika. Toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Touch. Hebu mwachie kwanza. Unajua hawa ukiwashika unakula saidia. Weji, angalia ile pepo ilikuwa nakaa ndani yake. Touch. Toka kwa jina la Yesu. Wechini ulikuwa umeweka maagano ndani ya binti huyo. Kumbuka huna mamlaka ukaa ndani ya maisha yake. Leo ninataka utawala wako katika jina la Yesu. Achia kwenye tumbo. Toka kwenye ufahamu. Toka kwenye ufahamu katika jina la Yesu. Touch. Pokea uzima. Baba, katika jina la Yesu. Angalia, angalia huyu mama, angalia huyu mama, angalia huyu mama, angalia huyu mama, angalia, angalia, angalia huyu mama alikuwa na pepo, angalia, angalia. Angalia ile pepo inapoondoka, ilikaa kwenye mgongo, angalia. Moto, moto, moto. Touch. Toka kwenye tumbo. Toka kwenye tumbo. Toka kwenye tumbo. Toka kwenye tumbo. Achia kwa jina la Yesu. Nateketeza mamlaka. Mko wangapi? Mko wangapi? Mmekaa wangapi? Mmekaa wangapi? Mmekaa kwa miaka mingi kwa huyu mama. Mko wangapi? Mko wangapi? Nataka mseme. Hebu niletee mic yaseme hapa. Leo nimeshayateka. Mko wangapi? Nataka mtoe sauti nikihesabu 1 2 3 kabla sijawaua. Nataka leo mseme mko wangapi? Mlikaa miaka mingapi ndani ya huyu mama? Mlikaa miaka mingapi ndani ya huyu mama? Yes! Roho Mtakatifu leo nimeteka utawala wenu. Leo mtaniambia. Leo mtaniambia msiposema na waua. Mko wangapi? Mtu mko wangapi? Leta mic. Leta mic niambie yako wangapi. Yalikaa kwa huyu mama miaka mingi sana na kwenye mgongo. Alafu yakawa yamekaa yamejimilikisha. Na hesabu 1 mtoe sauti. 1 nikifika 3 sauti itoke kali. 1 2 3 toa sauti. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Toa sauti. Toa sauti. Toa sauti. Toa sauti. 3 3 3 Sema wewe chini bubu, toa kwenye kinywa. Nataka yule mwingine aseme. Sema. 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 Sema kwa jina Yesu. Unikuja fanya nini? Unikuja fanya nini? Unikuja fanya nini? Unikuja fanya nini ndani yake? Mna miaka mingapi? Mna miaka mingapi? Sema mna miaka mingapi? Miaka mingapi? 5 36 Miaka mingapi? 33 36 ngapi?
sometimes na sina tatu. Hebu acheni kwanza vyombo msikie. Mna miaka mingapi? Sina tatu. Yanasema yana miaka 33. Miaka mingapi? Sina tatu. Sauti itoke. Sina tatu. Mulikaa ndani ya miaka 33. Kwa hiyo mmezaekea kwenye mwili wake, si ndio? Ndio au sio ndio? Eh? Ndio. Kwa hiyo wewe ni jini nani? Wewe ni jini nani? Mmeua wangapi? Sema mmeua wangapi? Msiposema na waua. Na waua hapa hapa. Mmeua wangapi? Mmeua wangapi? Halo. Yana miaka 30 ngapi? Ndio maana unakuwa na mwana mama alikuwa atembei. Yaani unakuwa na kijini na kinaongea kama binadamu, kinaishi ndani. Miaka 33 yamekaa kwenye mwili. Ndio ile ishara unaona anaenda hivi. Sasa apigwe sipigwe? Yapigwe sipigwe? Ngoja yaondoke. Wewe. Wewe unaweka kwa mama huyu. Sasa nataka mchomoke au nianze kuua kwanza? Ngoja niwatoboe kwanza macho. Toboka kwa jina la Yesu. Toboka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu kwa mamlaka unanipatia, ninatoboa macho pepo hili. Toboka. Toboka macho kwa jina la Yesu. Alafu na kuvunja na nguvu zako. Sasa ninataka niweke moto kwenye ile tumbo mlokuweka. Mlikaa kwenye ile tumbo sio makao yenu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu aliye mwaminifu. Nateketeza moto, teketea kwenye tumbo. Kila mamlaka iliyokaa kwenye tumbo yakayayuke sasa. Teketea kwa jina la Yesu. Hili zinateketeza. Hili zinateketeza. Kwa jina la Yesu teketeza. Hili zinateketeza. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Kwenye tumbo. Teketea kwa jina la Yesu. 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 Baba, kwa jina la Yesu. Teketeza kwa mamlaka. Na teketeza kwa mamlaka. Katika jina la Yesu. Yes. Kwanza kwenye utosi na achilia moto. Moto kawalambe. Moto kawalambe. Haya, nahesabu kwanza moja muondoke. Kwenye viuno mlivyokaa, nahesabu moja muondoke. Ninavunja madhabahu yenu. Moja, jandaeni kuondoka. Mnaondokea mkono wa kushoto. Mbili, nikifika tatu mnaondoka. Jandaeni kuondoka. Jandaeni kuondoka. Jandaeni kuondoka. Ada kuondoka. Jandaeni kuondoka. Jandaeni kuondoka. Moja, mbili, tatu. Out. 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 Baba, nachukua touch. Piga shoti kwenye mgongo. Touch. Hama kwenye mgongo. Kwa usima kwa jina la Yesu. Kadu kwa jina la Yesu. Kwa usima Baba, nachukua. Kadu kwa jina la Yesu. Teketea. In the name of Jesus. Wewe pepo na kuchoma moto. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea. Moto ushuke. Moto ushuke. Moto ushuke. Moto ushuke. Moto ushuke. Moto ushuke. Teketea na kupiga shoti kwa jina la Yesu. Na kupiga shoti kwa jina la Yesu. Na kupiga shoti. Toka ndani yake. Toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo hai. Mlikuwa wako ngapi? Mlimtia ububu eti. Mlimtia ububu huyu mama. Mlimtia ububu huyu mama. Teketea kwa jina la Yesu. Toka kwenye ulimi. Toka kwenye ulimi. Achia ulimi huo. Toka kwa jina la Yesu. Achia ulimi huo. Pokea uzima mama kwa jina la Yesu. Mato anamtetevu kashuke. Mato anamtetevu kashuke. Mato kashuke kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Baba, naachilia uzima kwa mtoto huyu katika jina la Yesu. Naachilia uzima kwa mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Naomba kila mamlaka ya mateso. Naachilia uzima kwa mtoto katika jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia uzima kwa mzee wetu wa akili. Naachilia hekima na maarifa Mungu juu yake. Endelea kumtumia yeye Mungu. Naachilia mafuta ya kutumika kwa ajili ya jina lako. Naachilia neema na baraka. Kila kilichofungwa na kifungua katika jina la Yesu. Na ng'oa kila mamlaka ya kuzimu. Naachilia utakaso juu yake. Mungu, naachilia mafuta.
naachilia mafuta kimungu, naachilia utisho ndani yake. Mungu kazi naye Bwana, kamtumie kama chombo chako katika jina la Yesu. Ewe pepo uliyashikilia maisha ya Daudi, kuanzia leo ninavunja maagano yaliyokuwa kwenye tumbo. Touch, touch, toka kwa jina la Yesu, achia kwa mamlaka. Mama, una binti wangapi? Huyo binti ni mmoja tu peke yake. Yuko wapi? Mzee yuko wapi? Ndio nini ninachokiona? Na watoto wangapi? Katika hao wawili kuna mmoja yuko Ulaya. Kuna mmoja yuko Ulaya. Mwingine yuko wapi? Yuko Arabuni. Sasa kulikuwa na maisha ambayo Mungu alikuwa ninayaona. Lakini maisha yale yalikwenda yakaenda. Kuna uzuri wa maisha yalikwenda, afya yakakatika kidogo. Yule binti aliyoko Ulaya ameokoka? Anampenda Yesu. Na yule yuko Arabuni? Unajua wewe mama, ni mama nina, unajua kuna watu ninavyowaambiwa ninavyosikiliza Roho Mtakatifu. Unampenda Mungu na uzao wako kuwa baraka sana. Na unajaribu kushirikiana na watoto wako katika namna fulani ya kuelekeza kukaa na Mungu. Lakini kuna jinsi ambavyo kulikuwa na baraka alafu likatwa. Kulikuwa na vita fulani katikati ya maisha yako ya kuendelea. Kuna wakati ulikuwa na vita kali sana kwenye maisha yako. Unaelewa mama? Ndio. Mhm. Kuna kavita kaninyanyuka sana. Na mzee baada ya kufariki, yule mzee amefariki kuna shida. Kwa sababu ni, kwa nini nakuuliza hivyo? Kwa sababu ninaona usichana wako, ninaona kukua kwako, ninaona mazingira. Na hao watoto wa kike kuna namna ambavyo wanatakiwa wake kwenye position ya Mungu. Kwa sababu kuna jinsi ambavyo uliishi maisha fulani ya kuto, kulikuwa na spirit ya kutokukaa na mume. Kwa hiyo ukawa na mazingira namna ile, na baadaye ghafla tu uliendelea kukaa hivyo. Na wale watoto, kwa sababu ninaona tofauti kidogo. Lakini Mungu akupe neema kwa sababu una neema ya Kristo ndani. Sawa sawa. Sasa kuna mambo ambayo Mungu anataka kuyafanya juu ya hao watoto wako. Lakini pia juu yako mwenyewe. Lakini kuna mambo yalifanyika ambayo inatakiwa uyatambue na uyatengeneze na Mungu. Lakini pia kuna baraka ambazo Mungu anataka kubariki. Sawa sawa. Ingawa kuna kipindi uliishi kwa katika huzuni fulani. Sawa sawa. Ulipitia kipindi fulani kigumu. Na Mungu anataka kutengeneza, yani Mungu anataka kutengenezea mazingira yaliyo mema. Na mimi nitakuombea sana. Kwa sababu kuna mipango ambayo ulitakiwa kuifanya haikufanyika, na kuna maisha naishi yalikuwa ni maisha naishi lakini sayakuwa yako. Kuna maisha ambayo Mungu alikuwa atakuishi. Sasa nikuombe kesho upate nafasi uje unione ofisini. Sawa sawa. Mhm. Yesu mkono nikuombea. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Katika jina la Yesu ninavunja mamlaka yote katika jina la Ibilisi kusimu. Mungu nakushukuru kwa neema hii ambayo Bwana unanipa kusema na huyu mama. Katika jina la Yesu Mungu kayathibitishe maisha yake, kathibitishe watoto wake, kathibitishe maisha yake aliyoyaishi, na Mungu kampe roho ya utifu katika jina la Yesu. Chochote kilicholeta matatizo na shida
kikachie katika jina la Yesu Kristo hai. Ninang'oa kila mamlaka kuzimu. Pokea uzima wa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Kuna mafanikio kwa watoto wako, lakini kuna vita kidogo. Mungu, mama, Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Kuna mwingine? Mungu awabariki katika jina la Yesu. Hawa huko nyuma nimeombea kweli? Mmekaa kwenye mabenchi. Mungu awabariki sana. Basi Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mama, mama yule pale. Huyo mama mweupe. Huyo hapo. Huyo hapo. Mama yangu, mama yangu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima, sogea. Una mdogo wako? Una mdogo wako? Na wewe. Na wewe. Jitahidi ofisini uje nione. Kuna maisha yako nayaona. Nafikiri mimi nishuhudia kuniambia kuhusu wewe. Nako kwa mwona mzee, mwona mzee, mwona mwona saa kuna vitu ambavyo katika ula tutu enu wani kuna baraka kubwa sana kule tutu enu, lakini ule watoto mwambia mzee aje ujenaye mwome tu mwuse kama mafaya kazi utakuzumza manye juu ya familia enu. Kuna mipango mizuri mbele, lakini kuna mitego fulani ambayo nashuhudia kuiona. Tutataka tuizime kwa jina la Yesu. Sema neema ya Mungu ndani. Lakini kuna vitu ambavyo mlivipitia na Mungu ananionyesha, na kuna vitu mlikuwa mtaka kufanya na kiuchumi unahitaji maelekezo sana. Sasa kuna vitu mnafikiria kuvifanya. Sasa kuna roho za kuzuia. Watoto wenu wana akili sana. Kuna baraka mbele, lakini kuna namna ya kuzimishwa. Sasa mimi ninashuhudia. Lakini itawapia. Sawa, si kama elewa. Baba, katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo hai. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo hai. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo hai. Pokea uzima katika jina la Yesu. Kila mamlaka ya giza, nyoka walioshikilia damu, achia damu ya mama huyu. Katika jina la Yesu, upokee uzima wa Mungu katika jina la Yesu. Shangilia jina la Yesu. Atukuzwe Mungu kwa sababu ya hiyo. Sante, sante sana. Naomba basi tutulie. Nimkaribishe mwinjilisti atufungie ili tuondoke na amani ya Bwana. Karibu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufunge macho tumshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii ya siku ya nne. Hebu sema kitu cha shukrani mbele za Mungu. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, tunalimidi jina lako kwa kuwa wewe ni mwema, tena ni Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Mawazo yako sio kama mawazo ya kwetu sisi wanadamu tunaoyawaza.
Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako unaopita upeo katikati ya maisha yetu. Asante hata kwa ajili ya package ya uzima tena ambayo umeachilia juu ya kanisa lako jioni ya leo. Na asante kwa jinsi ulivyompitisha mtumishi wako. Asante kwa kila mmoja ambaye ametumika kwa nafasi yake. Mungu Roho Mtakatifu tunaliinua jina lako. Asante hata kwa wale ambao wametoa muda wao sadaka kukaa katika TV zao na kusikiliza. Mungu tunalibariki jina lako. Mungu wa mbinguni wewe ni Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, endelea kuwabariki na kuwainua na kuwaponya. Asante kwa ajili ya damu yako inayotuponya na kutufungua na kutuweka huru. Mungu Roho Mtakatifu tunakushukuru kwa ajili ya seminar ya siku ya 4 ambayo imeenda kupita tena. Roho Mtakatifu kile ambacho umekiachilia katikati ya maisha yetu kikapata kwenda kukua na kuzaa matunda kwa utukufu wa damu yako. Tukaenda kila kinyume na roho zinazonyang'anya yale mapando mema uliyoachilia katikati yetu. Kila roho za kupiga upofu, kila roho za utasa za kutokuzaa kutokea vile vilivyovipokea. Tuna kataa zile roho kwa damu ya Yesu za kufisha nguvu za Mungu ndani ya maisha yetu, hazina mamlaka, hazina kibali katika damu ya mwana kondoo. Mungu Roho Mtakatifu tunapoondoka mahali hapa tunaomba damu yako ikatufunike, damu yako ikatuongoze, damu yako ikatutunze, damu yako ikatunue viwango vingine. Imani zetu zikawe ni imani za viwango vingine, zisiwe ni imani hafifu bali ziwe ni imani zilizo dhabiti kwa utukufu wa damu yako. Asante Mungu maana lako linasema imani siko kuwa na matendo sio imani. Tusaidie imani zetu zikawe ni imani zilizobeba matendo yaliyo makuu kwa utukufu wa damu yako, kwa Yesu Kristo Bwana na mwokozi wa maisha yetu tukiomba utukushukuru na kuamini, amen. Basi tupokee baraka sisi sote tunaomtegemea Mungu na kumwamini. Mungu akubarikie na kukulinda. Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Tushirikiane maneno ya neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu abariki na siku ya kesho tujitahidi kuwahi kwa uweza wa Mungu. Mungu abariki sana. Ili kesho tuanze exactly saa 11:30. Kwa sababu wakati mwingine mtumishi anakuwa na watu wengi pale, hawezi kuwaacha. Tuombe kesho ratiba ikae vizuri ili aweze kuwahi saa 11:30. Mungu awabariki sana.